Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Bura wa Rwege anawatangazia mkutano wa Injili. Mfalme wa Amani Caravan kwa ushirikiano na makanisa mbalimbali ikiwa nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Twende sasa. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Wakati marafiki wakinitenga, namkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Uchumi wa dunia ukizorota, namkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Wakati majirani wakitutenga, namkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Hata na ndugu zangu wakiniacha, namkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Kimbilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Sema. Yesu anaweza. Kimbilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Kimbilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Kimbilia Yesu ainua. Yesu ainua. Yesu ainua. Yesu ainua. Kimbilia Yesu anatosha.
Alafu shoni. Jesus! Lift Jesus high! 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 Weka mkono mwisho. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana hapa nimemuona. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anafanya nini? Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anafanya nini? Anameremeta. Wewe ambia jirani ilikuwa likujaribu mitambo. Yes. Ambia jirani iko sawa. Are you ready? Yes sir. Are you ready? Ngoja. Kanisa ya barabarani imekataa kuja. Bwana asifiwe. Weka mikono namna hii. Weka mikono namna hii. Inama namna hii. Acha nikwambie, imani na ujinga zinafanana. Bwana asifiwe. Amen. Imani na ujinga zinafanana. Tofauti ni matokeo. Bwana asifiwe. Sasa kama tukiwa hapa wanasema wale wanarukaruka nini? Hiyo ni hizo na ujinga. Lakini tukijua yule ambaye tunamrukia ameketi enzini, amezungukwa na utukufu, amezungukwa na wakuu, anga zinakimbia uso wake, mbingu na nchi zinakimbia uso wake, tunajua kwamba amefufuka. Haleluya. Miaka mingi ilipita tulipewa kitu kubwa, tuseme kwamba Yesu aliibiwa. Tulipewa kitu kubwa tuseme Yesu aliibiwa. Lakini leo tumekuja waziwazi, peupe mchana, waziwazi mchana peupe, tukionekana na kila mtu, tukisikika na kona za dunia, kutangaza kwamba alifufuka. Haleluya. Haleluya. Adhuri magatiga maodo manene baya. Sema adhuri magatiga maodo manene magatiga mode. Sema marogera Yesu adhuri magatiga maodo manene magatiga mode. Goto. Weka mawe. Are you ready? Yes. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Acha nikupe siri. Askari ndio walikamata Yesu, wakampeleka akawa convicted. So by the time Yesu anapelekwa msalabani alikuwa convict. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo ni kazi ya askari na koti. Wao ndio walimwangika msalabani. Lakini kuna kitu inaitwa finishing na confirmation. Wakati wa vita wanapita wakidunga. Na kwa sababu walikuwa msalabani, wakachukua mkuki wakamdunga. Damu na maji ikachuruzika, ikamwagikia askari. Askari akasema, damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Haleluya. Haleluya.
Sikia. Athigari magatiga. Maũndũ manene magatiga mothe. Sawa. Marũgĩre Jesũ. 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 Sawa. Marũgĩre Jesũ. Athigari magatiga. Maũndũ manene magatiga mothe. Marũgĩre Jesũ. Athigari magatiga. Maũndũ manene magatiga mothe. Marũgĩre Jesũ. Marũgĩre Jesũ. Marũgĩre Jesũ. Marũgĩre Jesũ. Sawa. Marũgĩre Jesũ. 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 Sawa. Marũgĩre Jesũ. Ndainagĩra Ngai wakwa. Ndainagĩra Ngai wakwa. Ndainagĩra Ngai wakwa. Sawa sasa. Matukũ makwa. Ndainagĩra Ngai wakwa. Hallelujah. Ndainagĩra Ngai wakwa. Hallelujah. Ndainagĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Matukũ makwa. 1, 2, 3. Sawa sasa. Sana kila mtu kiuza. Sana tu. Sure. Baba na mama, Bwana Yesu hawaita, hawaokoe. Hey, are you ready? Wakamba tuko. Wakamba tuko. Bado tuko. Wakamba tuko. Tempo ni 100 na kitu. Tempo ni 100 na kitu, sawa? Aya, tunaenda. Are you ready? Are you ready? Wanakana munai. Kana munai. Are you ready? Kana munai. Audio Max ndio eh? Haya, toa mawe. Wewe, twende. Wewe unachanganya miguu. Twende. Alafu unateremsha height kidogo na muna hii. Kana muna hii. Are you ready? Alafu unanyorosha mwili sasa. Twende alafu. Twende. Akina mama kamata solo. Kina mama na tumai. Akina mama twende. Alafu unasogea mbele. Are you ready? Twende. Weka namuna hii. Cheze ya Yesu cheze. Are you ready? Wanaume ni effort. Are you ready? Wanaume, are you ready? Show me. 1, 2, 3. Twende. Kwa takawaya.
Ngoja, maintain tempo, maintain. Are you ready? Yes. Wakatoliki wako. Aha. Kuna Wakatoliki hapa. Yes. Hapa inaitwa synagogue. Aha. Are you ready? Kuna makanisa mingi. Sawa sawa? Yes. Are you ready? Yes. Weka mkono namna hii. Weka mkono, guza kiss kidogo nisikie. Uninyunyizie maji. Bwana. Uninyunyizie maji. Bwana, unioshe unitakase. Niwe mweupe kabisa. Ngoja. Sasa tunaimba na ufunuo kidogo. Sawa sawa? Tunaimba na ufunuo kidogo. Weka mkono kijuu. Sasa tunaenda tukienda sawa. Uninyunyizie damu. Bwana. Uninyunyizie damu. Bwana, unioshe nitakase. Niwe mweupe kabisa. Yesu unioshe. Unioshe nitakase. Kila mtu. Niwe mweupe kabisa. Baba unioshe. Unioshe nitakase. Niwe mweupe kabisa. Yesu unioshe. Unioshe nitakase. Niwe mweupe kabisa. Bwana unioshe. Unioshe nitakase. Niwe mweupe kabisa. Unijaze na Roho. Bwana. Unijaze na Roho. Bwana, unioshe nitakase. Niwe mweupe kabisa. Yesu Baba unioshe. Unioshe nitakase. Niwe mweupe kabisa. Shoo. Watu wa SDA tuko. Aha. Tumesema tunaitwa synagogue. Bwana asifiwe. Amen. We represent all nations. Na kwa sababu kuna makanisa hapa, si tunaanza huko. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Najua wametoka makanisani wako hapa. Are you ready? Yes. Tumeuona mkono wake Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali, umetushika mkono mahali uliona. Chini. Chini hata juu. Watu wanawainua. Sifana utukufu ni zako. Chini. Chini hata juu. Watu wanawainua. sifa. Sifana utukufu ni zako. Chini. Chini hata juu. Watu wanawainua. Sifa na utukufu. Show. So we must praise him. Praise him in an African way. So we must praise him. Praise him in an African way. Walia tuko. Tayanje Yesu tayanje. Tayanje Yesu tayanje. Bado. Tayanje Yesu tayanje. Ngoja. Iko sawa.
Bwana asifiwe. Amen. Are you ready to sing Hallelujah? Tuko tayari? Tuko tayari? Tuko tayari? Yes. Sasa sikia. Tuko na kanisa wala watu wako barabarani kule. Hawa watu wote tuwakaribishe. Bwana asifiwe, kanisa la barabarani. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kama unasikia tu sauti, karibu. Karibu mahali hapa. Tunapenda watu wote mkaribie mahali hapa. Amen. Ili tuweze kuwa pamoja. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tuwapigie makofi wanapokuja. Hallelujah. Mkaribie tu pamoja, tukue pamoja. Na itakuwa vizuri. Hallelujah. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Waka chisa. Twende. Unatingisha mabega. Tunangoja kanisa la barabarani wakuje. Wale watu wote wamekaa huko. Karibuni, viti viko hapa. Are you ready, sir? Sir. Cheza. Say, are you ready? Hey. Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. Baba unijaze roho Say. niweze kumshinda shetani. Nataka nisikie hiyo makofi namna hii. Piga. Twende. Senda ku Yesu kusenda ku Rwanda. Senda ku Yesu kusenda ku Sina. Senda ku Yesu kusenda ku Rwanda. Senda ku Yesu kusenda ku Rwanda. Senda ku Yesu kusenda ku Sina. Senda ku Yesu kusenda ku Rwanda. Oh inamulika roho wa Baba. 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 Mabega. Kusie. Twende. Inamulika roho wa Baba. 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 Hello, Baba. Hello, Baba.
Roho wa Baba, Roho inamulika, Roho wa Baba, Roho inamulika. Twende sasa na waliotubu twende, Twende twende waliotubu twende, twende twende. waliotubu twende, Twende twende waliotubu twende, twende twende. waliotubu twende, Twende twende waliotubu twende, twende twende. na waimbaji twende, Twende twende na waimbaji twende, twende twende. na waimbaji twende, Twende twende na waimbaji twende, twende twende. na wachungaji twende, Twende twende na wachungaji twende, twende twende. na wachungaji twende, Twende twende na wachungaji twende, twende twende. wainjilisti twende, Twende twende wainjilisti twende, twende twende. wainjilisti twende, Twende twende wainjilisti twende, twende twende. maaskofu twende, Twende twende maaskofu twende, twende twende. maaskofu twende, Twende twende maaskofu twende, twende twende. twende. Mwana wa wele, ngena nenda embakanda usie. Ngena nenda mwana wa wele, ngena ko, ngena nenda embakanda usie. Ngena nenda mwana wa wele, ngena nenda embakanda usie. Ngena nenda mwana wa wele, ngena nenda embakanda usie. Ngena nenda mwana wa wele, ngena nenda embakanda usie. Ngena nenda mwana wa wele, ngena nenda embakanda usie. Ngena nenda mwana wa wele, ngena nenda embakanda usie. Ngena nenda na wele ko, ngena nenda embakanda usie. Ngena nenda mwana wa wele, ngena nenda embakanda usie. Ngena nenda mwana wa wele ko, ngena nenda embakanda
bakanda usie. Ngenane naye mwana wa wele, ngenane naye bakanda usie. Ngenane naye mwana wa wele, ngenane naye bakanda usie. Ngenane naye mwana wa wele, ngenane naye bakanda usie. Ngenane naye mwana wa wele ko, ngenane naye bakanda usie. Ngenane naye mwana wa wele, ngenane naye bakanda usie. Ngenane naye mwana wa wele, ngenane naye bakanda usie. Ngenane naye mwana wa wele, ngenane naye bakanda usie. Mabeka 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 mabeka. Mungu wetu ni mmoja, mbinguni na dunia. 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 Baba wetu ni mmoja, mbinguni na dunia. Baba yetu ni mmoja, mbinguni na dunia. Mungu wetu ni mmoja, mbinguni na dunia. Mungu wetu ni mmoja, mbinguni na dunia. Pigia Yesu makofi. Kusie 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 kusie. Piga. Nataka uchukue muziki wa Yesu sasa kwa jina la Yesu. Nataka ni hesabu 1, 2, 3 tunaenda juu. Haleluya. 1, 2, 3. Sasa nataka tuende hivi kwa maringo kidogo. Haleluya. Nichaona mtu wewe. Sasa nataka uweke mikono yako juu angani yote mbili namna hii kwa jina la Yesu. Weka mikono yako juu namna hii. Pepeta hiyo mikono nyakuacha baraka zako kwa jina la Yesu. Weka mikono yako yote mbili. Sijaona mtu wewe.
jamani, twende. Pokea yote jamani. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba, imba, imba. Kwa Yesu imba. Imba, imba, imba. Kwa Yesu imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Baraka kwa jina la Yesu. Yakuwa, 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 yakuwa. Sasa weka mikono yako juu namna hii. Weka mikono yako juu angani namna hii. Uko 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 uko. Sasa tugeukie upande huu jamani. Uko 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 tugeukie upande huu sasa. Geukia upande huu sasa. Nataka tubariki wacheza kinanda hapa kwa jina la Yesu. Pamba maua kwa wacheza kinanda jamani. Sijaona mtu akibarikiza. Wacha wivu wewe, wacha kiwaru. Mbarikiwe, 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 mbarikiwa, mbarikiwe, mbarikiwa, mbarikiwe, mbarikiwa, mbarikiwa kwa jina la Yesu, mbarikiwa, mbarikiwa kwa jina la Yesu, mbarikiwa, mbarikiwa. Sasa tafuta kitambaa chako kwa jina la Yesu. Nataka tuende namna hii. Tuende namna hii. Tuende, tuende, tuende. Celebrate, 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 celebrate. Tuende. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema haleluya. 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 1 2 3 4.
Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Githurai mwathani agocwo. Teka guoko wako ni ranyo na hali yori. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Watu wa Githurai tumekuja mara tena katika mji huu wenu kuwaletea habari nzuri. Habari nzuri ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Amen. Katika ibada hii tuko na ushirikiano na kanisa la Synagogue pamoja na kikundi cha maaskari ambao wanaitwa Soldiers in Christ. Amen. Watu wengi mara kwa mara wamekutana na mimi wakaniuliza, "Je, wewe umeokoka?" Askari anaokoka. Ni vizuri tukaweze kusema kinagaubaga ya kwamba askari anaokoka, ya kwamba askari anatumikia Yesu na askari anahubiri injili ya Yesu. Amen. Praise the Lord. Askari anaokoka, anadumisha wokovu na anahubiri injili ya Kristo Yesu. Nilikuwa mbaya labda kuliko wewe, nilikuwa mlevi kuliko wewe, lakini nilipokutana na Yesu akabadilisha jina langu, akanibadilisha, akanifanya kiumbe kipya. Ndipo niko Githurai jioni ya leo kusema kwamba Yesu ni Bwana. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ninawaza, ninafikiria mali ile safari tumetembea na Mungu, akinifinyanga, akinibonda, akinitengeneza, nikafika mahali nimefika. Ninasema hakika amekuwa Mungu mwema. Hallelujah. Na ndipo sasa tuko Githurai siku ya leo. Hallelujah. Sijui ni wangapi wako tayari kukutana na Mungu jioni ya leo. Sijui ni wangapi wako tayari kukutana na Yesu. Siku moja mtu anaitwa Saulo akakutana na Yesu, akakutana na Mungu, and Saul had an encounter with God and he was changed to Paul. Tonight there is an encounter that God is going to release in your heart and in your spirit. And the moment you encounter God, and the moment you encounter Yeshua, and the moment you encounter Rabbi, your life will be changed. Maisha yako itabadilika katika jina la Yesu Kristo. Niruhusu niseme ya kwamba hakika katika mji huu wa Githurai na katika mji huu hautabakia vile tena. Ni kwa sababu tumeinulia Mungu madhabahu katika mji huu, na ya kwamba iwapo kuna mapepo, iwapo kuna ulimwengu wowote umekuwa ukitesa wana wa Githurai, usiku wa leo na mchana wa leo na katika siku mbili tutakapokuwa mahali hapa, every knee shall bow. Kila ulimwengu wa giza unaenda kuinama na kusema kwamba Yesu ni Bwana katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo ninapoenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Makamu, tunapoenda kumkaribisha ili akaweze kukaribisha mnenaji, ninaomba uandae moyo wako, ninaomba uandae roho yako, that you may have an encounter just like Paul tonight in the name of Jesus Christ. Karibu mtumishi wa Mungu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. I want a better sound. Hallelujah. Praise the Lord. 1 2 1 2 1 2. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lift up your hands. Inua mikono yako. If you can see me wherever you are, iwapo unaniona mahali uliko, I want you to lift up your hands. ninatamani uinue mkono wako. I want you to stand up on your feet. Natamani uinuke kwa miguu Praise yako. the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I want you to stand up on your feet. Natamani uinuke kwa miguu yako. Hallelujah. Hallelujah. Githurai will never be the same again. Githurai haitabakia vile tena. Githurai will never ever be the same again. Githurai haitabakia vile tena. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. The kingdom of God has come. Ufalme wa Mungu umekuja. The kingdom of God has come. Ufalme wa Mungu umekuja. The servants of God are here. Watumishi wa Mungu wako mahali hapa. And tonight, na usiku wa leo, by the grace of God, kwa neema za Mungu, Githurai mji wa Githurai shall never ever be the same again. vile tena. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Amen.
So those people, wale watu, as we want to usher in the servant of God, wakati tunaenda kumkaribisha mnenaji, you are far. wewe uko mahali pale, I am just requesting you ninakusihi kwa jina la Yesu, that you may come close. jaribu kutukaribia, That you may come close. karibia. Ushers, can you help us? Ushers, karibia bali. Ushers, can you help us? Wasindamani karibia. Ushers, can you help us? Ushers, wasaidie. Lift up your hands before the Lord. Mikono yako mbele za Mungu. Stand up on your feet. Simama kwa miguu yako. Stand up on your feet. Simama kwa miguu yako. Stand up on your feet. Simama kwa miguu The yako. Bible says, Maandiko inasema, he that receives yule ambaye anayempokea a prophet nabii in the name of a kwa prophet jina la nabii shall receive atapokea a prophet reward. zawadi ya And unabii. therefore tonight, Na kwa hivyo siku ya the leo, man of God mwana mtumishi wa is Mungu here with us. ako mahali hapa, He will share ataweza kushikana the na word of sisi God briefly, neno la Mungu kwa and ufupi, your life na maisha yako will never haitabakia vile tena, the same haitabakia vile tena again. katika jina la Yesu. Even police officers, Hata wana wa polisi, men in uniform, watu ambao wamevaa they sare, are born again, wamezaliwa filled by the upya Spirit of God, kwa Roho wa Mungu, preaching the gospel. wanahubiri Injili. And tonight, Na usiku wa leo we are here tuko mahali not hapa, for war. not kwa sababu ya vita, We are here tuko mahali hapa to exalt ili tukaweze the kuinua King of Kings mfalme wa and the Lord falme of Lords. na mkuu wa wakuu Hallelujah. katika jina la I Yesu. want to welcome Ninatamani nimkaribishe Reverend mtumishi wa Mungu Tony nabii Lukuyu. tunarukuya Hallelujah. Welcome the man katika of jina la God. Yesu Kristo. Hallelujah. Kama kofi mazuri Police headquarters. kutoka upande wa police headquarters. Is that the way you welcome a man of God? Hivyo ndivyo je mnamkaribisha mtumishi wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. He holds a high office. Anahudumu katika ofisi ya juu zaidi. Let me give you a testimony. Wacha nikupe ushuhuda. Praise the Lord. Munasifiwe. The man ahead of you, Mtu ambaye mnamuona mahali hapa na sale, the man ahead of you, yule mtu mnayemuona mahali hapa in blue, katika sare za blue, he holds a high office. anashikilia ofisi ya juu I zaidi. want to testify Nataka tunitoe shuhuda before he speaks, kabla yeye aweze kunena, because God kwa sababu Mungu has given him grace. amempa neema. He's from police headquarters. Anatoka makao makuu ya polisi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. He is a reverend. Yeye ni mtumishi wa Mungu. He's a senior pastor Yeye ni mtumishi wa Mungu of Great Grace International. katika madhabahu ya neema kuu ya kimataifa. Great Grace International. Katika neema kuu ya kimataifa We have ministered with him tumehudumu na yeye mimi across Kenya. katika taifa la Kenya, And tonight, na usiku wa leo by the grace of God, kwa neema za he Mungu will share the word. ataweza kugawana na wewe. God shall bless you. Mungu ataweza kukubariki. Welcome, man of God. Karibu mtumishi wa We have Mungu. waited for you. Amen. Amen. Lift up your hands wherever you are. Inua Everybody. mikono yako mahali popote ulipo. Whoever is listening to me this night, lift up your hand. Kama wherever you are. unanisikiza jioni ya leo, inua mikono yako juu. If you are created by God, Kama umeumbwa na Mungu, I want you to lift up your hands wherever you are. nataka uinue mikono yako mahali ulipo. Father, thank you for every hand that is lifted up. Baba, asante kwa kila mkono Thank you umeinuliwa. for every woman. Asante kwa kila Thank mwanamke. you for every man. Asante kwa kila mwanamume. Lord, I speak, let there be grace Ninanena Bwana, kuwe na neema to speak and minister to your people. kunena na kuhudumia watu wako, Let there be signs, miracles, and wonders na kuwe ishara na to maajabu them that admire you more. kwa wale ambao wanakuhitaji Father, mno. may you be found of them. Baba, ukapatikane kwao. I have seen you heal sickness. Nimeona ukiponya wagonjwa. I've seen you heal the disease. Nimeona ukiponya I've maradhi. seen demons flee. Nimeona mapepo I've seen the yakitoroka. lame walk. Nimeona viwetu In wakitembea. this meeting, my Kwa Father, hii mkutano babangu, let it be known that it is God in heaven na ijulikane kwamba wewe ni Mungu whom mbinguni we serve. ambaye Let tunamtumikia. every blind eye open, Wacha vipofu waone every deaf ear na hear. visiwi wakaweze In the kusikia, name of Jesus. kwa jina la We Yesu. thank you and we bless your name. Twakushukuru na kulibariki jina In Jesus' lako. name we pray. Kwa jina la Yesu tumeomba. Somebody shout hallelujah. Mtu aseme haleluya. Lift up your hand and Inua shout mkono aseme hallelujah. haleluya. Hallelujah. Haleluya. Jesus is here. Yesu yu hapa. Tell your neighbor Jesus is here. Ambia jirani yako Yesu yu I hapa. want to beg one thing, Nataka kuomba kitu moja. because I'm used to preaching to people whom I see closely. Maana nimezoea kuhubiria watu ambao ninawaona kwa Because ukaribu. when I preach,
Maana nikihubiri, sometimes God reveals to me what is happening in somebody's life. wakati mwingine Mungu huniambia mambo ambayo yanaendelea katika maisha ya So mtu. it is good for me to be near where you are. So ni vema nikawe karibu penye upo. So that whatever God wants to speak through me in your life, So chochote Mungu anataka ninene kwa I maisha can be yako, able to see you. nitaweza kukuona. I'm not going to take long. Sitachukua muda. I want to beg all those that are far away, Ninawaomba wote mlioko mbali, by the mercies of God, kwa rehema zake Mungu, please just walk and come close to me. tafadhali tembea tu ukache karibu. Those who are seated in the tents, Wale ambao mko kwenye hema, I beg you by the mercies of the ninawaomba Lord, kwa rehema za I want Bwana, you to come and stand before me ukache here, tu ukasimame mbele yangu, so that we can preach together ili tukahubiri in pamoja the name of kwa Jesus. jina la Yesu. Lift up your hands as we appreciate them as they come. Aha, tuwapatie makofi wakati Those who are wanakaribia. seated far away, Wale ambao mmeketi mbali huko, please come. tafadhali There is njoo. a miracle that God holds for you Kuna tonight. muujiza Mungu anao kwa I sababu have come yako. that God may restore destinies. Nimekuja Mungu arejeshe hatima. God may restore honor. Mungu arejeshe Every heshima. lost opportunity, Mungu arejeshe nafasi za Jesus is kupotea. here to restore. Yesu yuko hapa kurejesha. The Bible says, Biblia sema, draw near to him ukikoja karibieni and he will yeye, draw near to you. naye atakukaribia. There is power in drawing near to Christ. Kuna nguvu katika kukaribia Listen here, Bwana. child of God. Sikiza mtoto wa Mungu. There is a man in the Bible called Zacchaeus. Kuna mtu kwenye Biblia anaitwa He was a Zakayo. very short man. Alikuwa mfupi And mno. there is a shortfall that was in his life Na kulikuwa na upungufu maishani that mwake. Jesus wanted to fix. Na Yesu alitaka So kusuluhisha. Zacchaeus climbed the tree Zakayo akapanda mti so that he can get into contact with the power of ili God. akaweza kumwona Mwokozi. But with the tree which he had climbed, Lakini mti aliyokuwa when amepanda, Jesus saw him, Yesu alipomwona, there was a big distance between Jesus and kulikuwa him. na hatua mrefu kati So yao. Jesus told him, Yesu akamuita, come down shuka chini and draw near me. na ukoche When karibu. Zacchaeus came close to Wakati Jesus, Zakayo alikuja karibu na Yesu, he received an invitation. akapokea mwaliko. Jesus told him, Yesu akamwambia, today leo I'm going to eat in your house. naenda kula nyumbani There is kwako. power Kuna in nguvu drawing near to where ukikucha God is. karibu mahali So whoever popote. is listening to me, Yeyote ananisikiza wherever you are, popote ulioko, please, by the mercies of God, tafadhali kwa rehema za Mungu, draw close to God. njoo karibu kwa Mungu. Let us appreciate them as they come. Haya, tukaweza kuwashukuru wanapokaribia. I already feeling the power of God present in this meeting. Tayari nasikia upako wa Mungu mahali hapa. Lift up your hands. Inua tu mikono yenu. Father, yes. thank you. Baba, asante. Glorify yourself Jitukuse mwenyewe in this meeting. kwa mkutano huu. I pray that the heavens open above us. Naomba mbingu zifunguke juu yetu Let your blessings, O God, na baraka zako Mungu locate every man and every woman. zikamguse kila mwanamke na mwanamume In Jesus' name. kwa jina la Yesu. Shout and clap unto Somebody Jesus. aseme Bwana Yesu asifiwe. Briefly, Amen. my name is Reverend Tony. Jina langu ni Reverend Tony. By the grace of God, I'm born again. Kwa neema ya Mungu nimeokoka. I'm a senior pastor to Great Grace International Church. Ni mchungaji mkuu pale Great Grace International Church. We are in Kayole. Na tuko hapo By Kayole. the grace of God, I am a police officer 100%. Na kwa neema ya Mungu mimi ni afisa wa Mungu. If there is a man to believe, Kama kuna mtu wa kuaminika, there is a God in heaven to answer that belief. kama kuna mtu wa kuamini, basi kuna Mungu There is a mbinguni wa man kutenda. who can worship God. Kama kuna mtu wa kuabudu Mungu, There is a God in heaven who can answer that worship. kuna Mungu mbinguni anayeweza If there kujibu is ibada somebody hiyo. that can dance and praise God, Kama kuna mtu wa kucheza na there is kumsifu a Mungu, God in heaven that can answer that dance. kuna Mungu mbinguni achipuye kule Listen kumchezea. here, child of God. Sikiza mwana wa Where Mungu, there is God, mahali kuna Mungu there is power, kuna nguvu, there is victory, kuna ushindi, there is elevation, kuna there sherehe, is promotion, kuna kuinuliwa, there is healing, kuna uponyaji and there is deliverance. na kuna When ukombozi. Jesus came to this world, Yesu alipokuja hapa the duniani, Bible says, Biblia there was yasema a voice that was crying in the wilderness. alikuwa sauti na aliye He nyikani, came from the wilderness sauti ya that nyikani, he may recover ili aweze
kurejesha every lost hope, chochote kilichopotea, every lost glory, kila katika kutukufu Father. kwa pale We kwa are here Mungu. for no any other business. Hatuko hapa kwa biashara To yoyote, present Jesus to you. lakini kumdhihirisha Yesu When kwako. we were in the darkness, Tulipokuwa He kizani, came and picked us up. alikuja When akanichukua. we had no names, Tulipokuwa dhati, He gave us names. akatupatia When we nafsi. were sick, Tulipokuwa wagonjwa, He ministered healing to us. akatuponya. When we were almost dying, Tulipokuwa tunakufa, Jesus said, Yesu you akasema will not die, hatutakufa, you will live. lakini tuishi, Proclaim the tutangaze goodness of the Lord. uzuri wa I have Mungu. come to prophesy to you people. Nimekuja kukutabiria. Anyone listening to me, Yeyote ananisikiza, if there is somebody who said you are going to die, kama kuna alisema in the utakufa, name of Jesus, katika jina la you Yesu will not die. hautakufa. In the name of Jesus, Katika jina la you will Yesu not be buried. In the hautasikwa. name of Jesus, Kwa jina la Yesu you will live. utaishi. See the goodness of the Wewe Lord. ni wana wa Mungu. Shout hallelujah. Sema haleluya. Shakararabo. Wesekatamaya. How many are ready to be touched by God? Wangapi wako tayari kuguswa na Mungu? Child of God, Mwana wa Mungu, I have walked with God nimetembea na Mungu not for so many years, sio kwa miaka mingi, but for the few moments and years I've been with Him. lakini kwa miaka michache nimekuwa I have naye. seen Him work out the impossibility. Nimemwona akitenda One day I yasiyowezekana. was in a meeting in Kisumu. Siku moja nikaa mkutano There is a Kisumu, deaf man that came tulikuwa na kiziwi in the aliyekuja crusade, kwenye crusade. and he was desiring of healing from God. Alitamani kuponywa na When he made Mungu, an altar call, na nilipowaita he was watu the first one to come alikuwa out. wa kwanza When he kutokea. came, Akaja we prayed for him, nikamwombea, and all of a sudden, kwa ghafla deafness was gone. usiwi kutoka, He received back his hearing. akapokea And even kuusikia. right now as we speak, Na sasa he ninapozungumza is a hivi, pastor preaching the leo word ni of God. mchungaji anahubiri neno la I have Mungu. seen God do the Nimeona impossible. Mungu akifanya mambo I have makubwa. seen the lame walk in Nimeona viwete the wakitembea presence of the Lord. katika uwepo wa I have Mungu. seen the demon possessed Nimeona waliopakawa delivered by God. wakikombolewa na Mungu. Nobody can underestimate the power of God. Hakuna asiyeweza Nobody kupunguza nguvu za can Mungu. underestimate the power of God. Hakuna mtu anaweza kupunguza nguvu No za police Mungu. officer can underestimate the power of God. Polisi hawezi kupunguza nguvu za And Mungu. tonight I'm here to declare to Na you nimekuja hapa nikutangazia that the same God yule Mungu who healed HIV/AIDS anayeponya ukimwi. one day in church, Siku moja there kanisani was a woman kulikuwa na mwanamke that was sick of cancer, alikuwa na kansa. stage number 4. He Hatua ya was namba not 4. drinking anything. Hakuwa na kula He was chochote. not eating anything. Hakuwa na kula chochote. But when I prayed for her, Nilipomwombea immediately cancer left her. hapo na hapo kansa To ikamwacha. take something, Akaanza kutuweza she kitu. began to eat. Akaanza And right kukula. now, Na sasa she is alive. There is ako God in mzima. heaven. There is a God in heaven. Kuna Mungu mbinguni. There is God in heaven. Kuna Mungu mbinguni. The Bible says, Biblia inasema, from where we have read, mahali tumesoma, the Bible says, Biblia inasema after Jesus had known baada ya Yesu kujua everything that needed to be accomplished chochote kilistahili kutimizwa has come to pass, kimetokea. after Jesus having known, Baada ya Yesu kujua, Son of God, mtoto wa Mungu, if there is anybody kama kuna mtu that can have a proper definition of who you are, ambaye anaweza kutambua wewe jinsi ulivyo, he's not a witch doctor, sio mchawi, he's not your pastor. sio mchungaji wako. A police officer can investigate a case. Aha, afisa anazochunguza kesi, Sometimes lakini wakati mwingine he can miss a step anaweza kosea and falsely accuse somebody who did not commit na a crime. akaweza kumfunga mtu asiyekuwa na A hatia. magistrate seated in the court Mtu aliwa katika koti who has gone through professional studies ambaye amepitia masomo maalum can make a ruling anaweza fanya uamuzi that may lose a step ambaye anaweza kosea na kuwa na dosari and make somebody go to prison Now, for having committed no offense. na afanye mtu asiye na hatia afungwe. But there is one man. Lakini kuna mtu mmoja, There is one man. kuna mtu His mmoja, name is Jesus. jina lake ni Yesu. He knows everything about you.
Anajua chochote kuhusiana na He knows wewe. everything about me. Anajua chochote kuhusiana na He knows mimi. your name. Anajua na He mimi. knows your today. Anajua tunakojua He leo knows your yako. tomorrow. Anajua kesho And yako. he knows your future. Na anajua siku So zako he being zijazo. a son of God, Yeye akiwa mwana wa he Mungu knew that everything that was supposed to be accomplished alijua kwamba chenye kilistahili kutimizwa had been fulfilled. kilikuwa kimeshatimizwa. He had prepared himself to die. Alikuwa amejiandaa mwenyewe kufa kwa Because msalaba. whatever assignment he came for Maana ile kazi alikuja kufanya had been fulfilled. ilikuwa imekwisha timika. Jesus said, Yesu Kristo akasema after he had known that whatever he had come for baada ya kujua kwamba mambo alikujia accomplished, yamekwisha timia, he said, akasema I am thirsty. mimi naona kiu. Why did Jesus say I Kwa am thirsty? nini Yesu alisema naona kiu? Right now, Sasa there are hivi many people kuna watu who wengi are being led away by passions of the body, ambao wanawekwa kando na mili yao passions of wickedness, na vitu za passions of ubaya, immorality. na hata zile za usharati. The Bible says, Biblia Jesus yasema, said, I am thirsty. akasema naona kiu. Kwa nini? Because he had done every work that was required to be Maana done. alikuwa ameshafanya kila kitu And his kilistahili body was kufanya, exhausted. na mwili wake His ukachoka, spirit has been exhausted. roho yake ilikuwa kushachoka, And he had no strength in him. hakuwa na nguvu He mwilini, needed something to drink. alihitaji kitu ya kunywa. Because when he was coming, Maana alipokuwa he came to heal sickness. alikuja kuponya So magonjwa. Jesus So Yesu healed all manner of sickness. aliponya kila aina ya If magonjwa. it was cancer, Kama ilikuwa saratani, Jesus healed the cancer. Yesu akaponya If it was saratani. HIV/AIDS, Kama ilikuwa ukimwi, Jesus healed Yesu HIV/AIDS. aliponya ukimwi. There are people Kuna watu who are possessed with legions of demons. waliyepakawa na halaiki ya mapepo, Demons that were uncountable. mapepo yasiyohesabika. One man, Wa mtu mmoja, Jesus, Yesu Kristo drove those demons alikemea pepo hao out of a man. kutoka kwa mtu. He did all manner of miracles. Alifanya kila aina ya miujiza And he became thirsty. mpaka akaona kiu. I don't know if you have been you have reached a point in your life Sijui kama umewahi fika hatua fulani maishani and you have felt a lot of thirst that you only need even a spoon of water to quench your thirst. mahali unasikia kiu kiasi kwamba unahitaji tu maji kwa It is kijiko. like that thirst that was with the rich man who died and went to hell. Ni kama ile kiu ilikuwa na yule tajiri alikufa akaenda kuzimu. The Bible says he was so thirsty Biblia inasema alikuwa na kiu mno until he sent for Lazarus mpaka akamtuma Lazaro just to dip a finger akaweka tu kidole chake kwenye in water maji so that I can come and quench his thirst. ili aweze tu kupunguza That kiu. was the thirst that Jesus. Hiyo ilikuwa ni kiu Yesu aliona. Why? Kwa nini? Because Maana every sickness kila magonjwa was confronting mankind. ambayo ilikuwa imemkalia mwanadamu, Jesus had dealt. Yesu Kristo alikuwa anashughulikia hiyo. Son of God, Mwana wa you Mungu, have no reason to be sick. hauna sababu ya kuwa You have mgonjwa, no reason to die prematurely. hauna sababu ya kufa mapema. Why? Why? Kwa nini? Because Jesus Kwa sababu Yesu thirsted for your life. alikuonea kiu wewe. Jesus Yesu thirsted for your healing. alikuonea kiu wewe. Jesus Yesu thirsted for your marriage. alionea kiu ndoa yako. Yesu Thirsted for your children. alionea kiu watoto wako. Child of God, Bwana wa you Mungu, have no reason to suffer in life. usitake kuteseka There maishani is a God in heaven wakati kuna Mungu who mbinguni sent his son ambaye alituma to mwanawe come and thirst for you. kuja kukuonea kiu. Child of God, Bwana wa Mungu, there is no thirst hakuna kiu that Jesus can never take. yenye Yesu hawezi kulikia. You are telling me, Unaniambia man of God, mtu wa Mungu, I am addicted to alcohol. mimi ni mwenye kunywa I kabisa, cannot even go for 2 hours hata simalizi masaa mawili without taking a sip. kama sijakunywa I have kitu. come to tell you, Nimekuja kwambia it is that alcohol ni hiyo pombe that Jesus thirsted ndiyo for. Yesu alionea kiu. That is why, Ndiyo sababu after he had thirsted, baada ya kuona kiu he lifted up his voice aliinua sauti yake and he said, na akasema it is finished. imekwisha. Child of God, Mtoto wa Mungu, every bondage to stay in alcohol, wakati wa kukaa kwenye pombe Jesus
finished it on the Yesu cross. Kristo alimaliza msalabani. Every pain and suffering Kila uchungu na kuteswa confronted men ambaye amekalia mwanadamu those days hizo siku on the cross, kule msalabani, Jesus thirsted for it. Yesu Kristo aliona And kiu he kwa sababu ya hiyo said, na akasema it is finished. imekwisha. God has sent me here today Mungu amenituma leo to tell a few people, niambie watu wachache, whatever you are going through, chochote unapitia today leo is the last day. ndio siku ya mwisho. You did not hear me. Hautanisikia God tena. has sent me to tell Mungu some people amenituma here, kuambia watu hapa, whatever sickness, chochote unakojeka, whatever ailment magonjwa you have unakojeka, been going through, chenye unapitia from today, kuanzia leo it is finished. imekwisha. There are 7 people who are listening to me. Kuna watu wananisikiza, You have never known peace in your sleep. haujawahi kuwa na amani kwenye usingizi wako. Anytime it comes to the time of going to your bed, Wakati unafika kuingia kitandani, trouble begins. shida zinatokea. Why? Kwa nini? Immediately you enter your bed, Kisha tukiingia kitandani, demons and evil powers from hell, mapepo na nguvu za kuzimu they come and fill your house zinajaza chumba chako and they begin to choke you. na wanaanza kukunyonga. 7 people. Watu wako hapa Some of 7, you dream with dead men and na dead kuna women. wengine mnaota na 7 waliokufa. of you. Wengine wenu God has sent me to tell you, Mungu amenituma kuambia, after today's prayers, baada ya maombi ya leo, after today's prayers, baada ya maombi ya leo, it is finished. imekwisha. It is finished. Imekwisha. It is finished. Imekwisha. It is finished. Imekwisha. Lift up your right hand and say, it is finished. It is finished. Oh yes Lord. It is finished. Imekwisha. There are some of you, Kuna baadhi yenu you have never known what employment is. hamjawahi jua kuajiriwa ni nini. You just hear people are being employed. Mnasikia tu huyu alipata kazi, You just come across people who have been employed. mnakutana tu na watu walioandikwa. Some get salary every month, Wengine mnapata mishahara kila mwezi, and others get their salary after every week, 1 week. na wengine wanapata baada ya But juma. as for you, Lakini wewe, you depend on daily labor. wewe ni wa yule wa vibarua ndogo A ndogo, casual laborer. yaani mnaitwa vibarua ndogo Today, in the ndogo. name of Jesus, Leo kwa jina la every Yesu, shame that has been following kila you, aibu imekuwa inakufuata. today it is finished. Leo I say imekwisha. today it is finished. Leo imekwisha. There are some of you, Kuna baadhi yenu, after God having changed your story today, baada ya Mungu badilisha story yako leo, you will dress like a honorable man. utafaa kama mtu wa You will heshima, dress like a honorable woman. utafaa kama mwanamke wa heshima, Because Jesus thirsted for your maana blessing. Yesu akaona kiu kwa Jesus ajili yako. thirsted that you may get employed. Yesu akaona kiu uandikwe kazi wewe. Today I have come to confront the power that fights marriages. Leo nimekuja kupigana na nguvu zinazopinga There are women who ndoa. are crying every day Kuna wanawake wanalia kila to siku, get husband. yaani kupata When they mume, get one, na wakipata moja after 1 year, baada ya mwaka moja, after 2 years, baada ya miaka mbili they separate. wanatengana, They divorce. wanapata In talaka. the name of Jesus, Leo kwa jina la Yesu, that idiot power hiyo nguvu that kiujika has been following you, ambayo ilikuwa nakufuata today, leo it is finished. imekwisha. It is finished. Imekwisha. It is finished. Imekwisha. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Lift up your hands. Osakatabaya. Say, Father. Inua mikono yako, sema Baba. Say, Father. Baba. Say, Father. Sema Baba. Say, Father. Baba. Hear my cry Sikia kilio changu tonight. usiku wa leo. I'm just about to pray. Niko tu karibu kuomba. I'm just about to pray. Karibu niombe. Once again, I request those who are standing afar away, Mara tena na kuomba uliye mbali wewe, those who are seated in the tent, na wale mlieketi kwenye I hema, want to invite you close here, na waalika karibu mbele yangu hapa, because God wants to begin maana Mungu anataka kuanza working kufanya in kazi your life. katika maisha yako. Child of God, Mwana wa Mungu, it is bad to suffer in this life. ni vibaya
kuteseka maishani and go to suffer in hell. na tena uende uteseke kuzimu. It is not proper Haiko sawa for you to cry in this life wewe kulia kwa maisha haya and cry in hell. na kisha ukalia kuzimu. Jesus wants to see you live a happy life. Yesu anakutakia maisha ya furaha. That is why God says in John chapter number 3, Ndio sababu Mungu anasema kwenye kitabu Yohana 3 loved the world kwamba jinsi hii Mungu that he aliupenda gave his only ulimwengu begotten son. akisha akamtoa mwanawe wa Whoever pekee, believes in him yeyote shall amwamini not perish. asiangamie. It's not an idea of God for men and women to perish Sio mawazo ya Mungu kuona wanawake na wanaume wakiangamia in alcoholism. katika unywaji wa It is pombe. not the will of God Sio mapenzi ya for Mungu men and women kwa wanawake na to wanaume perish in immorality. wakiangamia kwenye zinaa. God wants to see you live Mungu anataka uishi wewe a full life that he has given you. maisha timamu He aliyokupea. is not interested in your life prematurely. He Hataki wewe kufa mapema, wants you to fulfill your days in this life. anataka utimize maisha yako. But you know what? Na unajua nini? Satan has always Na pia shetani naye followed the children of God mara kwa mara nafuata watu wa to Mungu, kill, steal and destroy them, kuwaiba, kuwaua na so kuwachinja, that they may not realize what God has in store for them. ili wasipate kile Mungu ako nacho kwa sababu yao. But because of the mercies of God, Lakini kwa rehema za Mungu through his servant, kupitia mtumishi wake he has organized this crusade. amekuandalia mkutano huu, Whoever has been snatched by the devil ili yeyote aliyenaswa na shetani can be restored back to him. aweze kurudishwa kwa Mungu. Whoever is lost in sin Yeyote amepotea kwenye dhambi can be restored back. anaweza kurejeshwa kwa Mungu. One day, Siku moja I thought I had what it takes nilidhani nina kila kitu to ninachohitaji live a happy life. kuishi maisha ya raha. I was not born in a poor family. Mimi sikusaliwa kwenye jamii maskini. My father was a well-off man. Babangu alikuwa ni mtu mwenye mali. I never knew hustling. Mimi sikuwahi jua kuhaso. So that made me to disregard the things of God. So hii ikanifanya nikadharau mambo ya Mungu. But there is a time Lakini kunao wakati life bet me upside down. maisha yalinipiga juu chini. Money could not help me. Pesa The haingenisaidia. position my father held could not help me. Ile nafasi babangu alikuwa nayo haikunisaidia. The status of my family could not help me. Vile jamii yetu ilikuwa I haikunisaidia. was dying Nilikuwa nakufa because I had been addicted to alcohol. maana nilikuwa mtu munywaji wa pombe. I remember one day, Nakumbuka siku moja, Christmas season, siku ya Krismasi, I took alcohol on 25th of December. nilikunywa pombe tarehe 25 Disemba. And I was drunk until 31st. Nikawa mlevi mpaka siku ya I took 31. alcohol on 25th of December. Nilikunywa pombe siku ya Krismasi. 26 I did not take alcohol. Na tarehe 26 27 sikunywa. I did not take alcohol. Tarehe 27 sikunywa. Up to 31st I did not take Mpaka alcohol. 31 But I sikunywa. was still drunk. Maana nilikuwa My nimeshalewa. body was shaking all over. Mwili wangu ulikuwa unatemeka kila I wakati. had no appetite for food. Sikuwa na hamu ya I kula. could not even wash my clothes for Hata myself. singeosha manguo zangu. That was a turning point Hapo ndipo kupatilika that made kwangu me to know ndio ilifanya nijue that without Jesus, ya kwamba pasipo this Yesu life is vanity. maisha haya ni bure. Geukia jirani yako mwambie, bila Yesu Bila Yesu maisha haya ni bure. maisha haya ni bure. Unaweza fikiri wewe ni shujaa after umekunywa pombe Aha. na umeanza kuongea ile kizungu yenyu. Eh. Na mimi sijui, bado nafanya research. Aha. Nataka kuelewa ni kwa nini mtu yoyote akisha kunywa pombe, Aha. hata kama alifika class 1, anaongeanga kizungu. Nafanya hiyo research. Bado nafanya uchunguzi. Bishop, naomba unisaidie kufanya hiyo research. Askofu, nisaidie kufanya uchunguzi. Yaani hata ule shosho hakwenda shule. Aha. Aonje tu mratina. Eh. Kizungu mimi sijui inatokanga wapi. Me is go. Home is mine. I go eat. Kwisha enda. Yaani anaongea kizungu, ingawaje hiyo kizungu kikifuata vizuri
kinakula makona lakini ni kizungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii ni kumaanisha pombe ilikuja kupiga vita watu walio werevu. Aha. Ndio kwa maana yeyote ambaye anakunywa pombe lazima aongee kizungu. Hata kama si sentence. This mother. Mamangu kwa kizungu. Father. Pombe ilikuja kupiga watu vita, watu ambaye ni werevu. That is why ndiposa when you do your research, ukifanya uchunguzi wako, it's only the educated people. Ni watu, 90% you will find them in bars taking alcohol. Ni watu tu waliosoma. Ni watu waliosoma, asilimia nzuri hautawapata kwenye baa wakikunywa pombe. Utawapata kwenye baa. Utapata kwenye baa wakikunywa pombe. And even with their learned standard, hata kwa kiwango chao cha masomo, wanasoma kwa hiyo pombe wanasema, alcohol is harmful to your health. Pombe ni mbaya kwa afya yako. Na mtu ni daktari. Na bado anakunywa kitu ambacho wenye kutengeneza wanasema ni sumu. Ni mbaya. Inua mkono juu, sema today it is finished. Leo imekwisha. Hata sigara imeandikwa vizuri. Sigara imeandikwa. Uvutaji wa sigara inazuru afya yako. Na wewe unafuta tu. Hata kwa TV kitambo ilikuwa inatangazwa. Sportsman inakuja inatangazwa hapa, alafu baadaye inakuja onyo. Na inakuja kwa kalamu kwa ink ya red. Uvutaji wa sigara unazuru afya yako. Na mtu anavuta. Yesu alikuja ili akuokoe kutokana na zile vitu zingekuua, zisikuwe upate uhai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza fikiri wewe ni mrembo sana, unang'ara, unatisha watu wote katika kijiji hichi. Ukitaka kujua urembo unafikanga mwisho, enda uliza nyanya yako. Kuna wakati nyanya yako hakuwa anaguzika. Haya. Ama uliza mama yako. Alikuwa akipita kwa village namna hii. Kila watu wanasimama na kuangalia namna hii. Lakini saa hii akipita anakaa ni kama ni mwanaume amefanya nini? Amepita. Haonekani. Urembo hufika mwisho. Una mwisho wake. Ukora hufika mwisho. Exactly. Yesu alikuja kwa ajili yangu na kwa ajili yako ili tupate uzima wa milele. Amen. He came. Alikuja and took our thirst. Akachukua kiu yetu. Sijui are you is confronting una kiu aina gani? Nataka kuombea wenye wako na kiu. Nataka kuombea. If you know, ukijua kiu ya kitu fulani imekupiga vita, wewe ni candidate wa Mungu siku ya leo. Mungu anakuhitaji. Kuna watu hawezi maliza wiki moja bila kufanya usherati. Hata wengine hawezi maliza siku. Atatafuta hata kama ni chokorata pata, lazima fanya usherati. Kwa sababu gani? Kiu. Geukize yanayosema kiu. Wengine wako na kiu ya kutembelea waganga. That is why tukianza inspection hapa lazima tutapata irizi. Tutapata watu wamefunga makamba kwa viuno. Kwa sababu ya nini? Ya kiu. Inua mkono wako juu, Mungu atakusaidia. Kiu cha pombe kinaenda kuisha leo, si katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amen. Inua mikono yako juu. Praise and worship him please. Lift up your hands wherever you are. Thank you Lord. Oh Jesus. Thank you Jesus. Father, have mercy on us. Baba turehemu leo. Oh yes Lord. Hold your clouds, oh my God. Shikilia mawingu Mungu. Karabosha. Lift up your hands everybody. Inua mikono yako kila mtu. Oh,
Lidarabo shakataba. Thank you, Lord. Thank There is you, this Lord. song that says yale yote msalabani yote aliyamaliza. Inua mikono yako juu. Yote msalabani yote alimaliza. Yote msalabani. I want us to sing that song Nataka tuimbe wimbo huo before I pray for people. ndiposa niombe watu. Lift up your hands. Inua mikono yako Are sasa. you ready, keyboardist? Oh, hallelujah. Kadabo shanarabo. Thank you, Jesus. Lift up your hands, everybody. Inua mikono kila mtu. And if you want to give your life to Jesus, Na ukitaka kupokea Yesu Kristo, run here quickly. njoo hapa haraka. Run here quickly if you want to give your life to Jesus. Nataka kumpokea Yesu Kristo, Run njoo here hapa. quickly. Run as never before. Run here quickly if you want to give your life to Jesus. Kama unataka Yesu, njoo. Run here quickly. Run here quickly. Run here quickly. Let us clap to the Lord. Run here quickly if you want to give your life to Kimbia kwa Jesus. Yesu, kimbia kwa Yesu, kimbia The kwa power Yesu. of God is present here Nguvu today. za Mungu ziko hapa kukuokoa. Run here if you have never given your life to Jesus. Kuja kama unataka And you Yesu. say, Father, I want to surrender my life to Jesus. Ukiambia Yesu nataka. Run here quickly. Kuja hapa. Run for your life. Lift up your hands, everybody. Yote msalabani yote alimaliza yote msalabani Inua mikono yako juu. alimaliza yote msalabani yote alimaliza yote msalabani yote Alafu ninaomba tu tusonge hapa karibu, wale mko pale nyuma msonge hapa karibu. Yote alimaliza yote msalabani. Inua tu mikono zako tu na wimbo huo wimbo. Ikiwa kuna mtu wako kule nyuma hajapeana maisha yake kwa Yesu, ninaomba ujoin hawa katika jina la Yesu, ili tuweze kuomba na wewe. Alimaliza yote msalabani. Alimaliza yote msalabani. Inua mikono yako juu. Oh Jesus. Inamisha kichwa chako chini. Continue playing the beat, the keyboard on. Just play soft one. Bow down your head, everybody.
Inamishwa kichwa chako. Before I welcome Bishop to come, kabla nimwalike askofu, so that he can invite those who are giving their life to Jesus, ili kaweze kuwakaribisha wale ambao wanampokea Bwana Yesu. And thereafter I will come back and now pray for people. Na baadaye nitarudi kuombea watu. The power of God is going to be so much evident in this ground. Na nguvu za Mungu zitakuwa dhahiri kwenye uwanja huu. And people are going to be delivered tonight. Watu mnaenda kukombolewa. Bow down your head, everybody. Inamishwa kichwa chako sasa kila mtu. Thank you, Lord. Bow down your head. Inamishwa kinywa chako. Put your hands down. Weka tu mikono yako chini, usiinue mikono, weka tu mikono yako chini. I thank God, I thank the Holy Spirit for bringing these wonderful men and women here. Nashukuru Mtakatifu kuwavuta hao wanawake na wanaume wa ajabu. But I believe, lakini naamini, there are 4 people who are still standing. Kuna watu 4 bado mumesimama pande hiyo, that needs to join this group. Na unahitajika hapa. Bow down your head, everybody. Kila mtu inamishwa kichwa. I want you to examine your life. Nataka uangalie maisha yako. If Jesus comes today, kama Yesu akirudi leo, will you go with him to heaven? Je, utaenda naye mbinguni? Are your ways right with God? Je, njia zako ni sawa na Mungu? There are people who are listening to me. Na watu wanaonisikia. You are once born again but you backslid. Ulikuwa umeokoka lakini umerudi nyuma wewe. And you are still standing behind there. Lakini bado umesimama tu huko. God needs you. Mungu anakuhitaji. God needs you. Mungu anakuhitaji. Every head bowed down. Kila kichwa kimeinamishwa. And every eye closed. Na macho yafungwe. Every eye closed. Kila jicho likiwa limefungwa. And every head bowed down. Na kila kichwa kimeinamishwa. You are here, you are saying, uko hapo wasema, man of God, mtu wa Mungu, I want to make my ways right with Jesus. Nataka kutengeneza njia zangu na Yesu. I've been wandered away for so many years. Nimetembea mbali na Mungu kwa And today I want to give leo nataka my life to him. Maisha yangu kwa Yesu. You say, man of God, unasema mtu, I want you to usher me to this Jesus. Nataka uniletee, that he may become Savior of my life. Ili awe mwokozi. If you are there, you are saying that kind of prayer. Kama uko hapo sema hivyo. Every head bowed down. Kila uso ukiwa umeinamishwa. And every eye closed. Na macho kufungwa. I want you to say this prayer. Nataka useme hivi. If you want to give your life to Jesus. Kama nataka kupeana maisha yako kwa Yesu. I want you to say this prayer. Nataka useme hivi. Say, Lord Jesus. Lord Jesus. Thank you for this life. Thank you for this life. That you have given me. That you have given me. Today, I want to give you this life back. I want to give back this life. That you may take full control. That you may take full control of my life. Of my life. From today. From today. In Jesus' name. In Jesus' name. Every head bowed down. Kila uso ukiwa umeinamishwa. You are standing there. Wewe umesimama huko. And you have repeated that prayer. Na umesema hayo maombi. To make your ways right with God. Kutengeneza njia zako na Mungu. I want you to lift your hand wherever you are. Nataka uinue tu mkono mahali ulipo. If you are standing behind there and you repeated that prayer. And you said you want to renew your relationship with Jesus. Na umerejesha maisha yako kwa Lift those hands up. Thank you for those hands. Asante kwa hiyo mikono. Ushers, please help me to invite those hands that are lifted up. Angalieni huko nyuma mkasaidia kuleta wale walioinua mikono. To join these other brothers. Wakaweza kuungana na hao walio. You have prayed that prayer. Umeomba maombi haya. From the bottom of your heart. There is also that brother behind there. Hata kuna huyo ndugu pia. Huyo ndugu. You are there, you've said that prayer purposefully. Umesema hayo maombi kimakusudi. Asking God to change your life. Ukiuliza Mungu abadilishe maisha yako. Run here quickly. Njoo hapa kwa haraka. Run here quickly. Njoo hapa upesi. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nyinyi sasa ndio watu wa maana wenye mlifanya tukuje hapa. Polisi hawa waache ile kazi wanafanyanga kila siku. Tuko na mkubwa wetu hapa, jambo sa. Karibu afande. Yaani kama mkubwa ya mapolisi anaokoka, anaimba, anabeba bunduki. Sasa hivi mimi ukiniangalia hapa niko na bunduki, wewe hata kisu huna. Hata kijiko huna. Alafu natembea unasema endeni na huyo Yesu uko. Kitakuramba. Ukiangalia kitakuramba. Kitakuramba wewe, acha joke. Hallelujah. Nyinyi ndio ile watu wa maana mumefanya tukuje hapa.
mkisaidiwa na maombi ya wale ambao wamesimama kule nyuma na wale wachungaji ambao wako hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na leo mtafuata fursa ya kusalamia afande kwa mkono. Yes. Unajua mara nyingi tu raia anaonanga polisi anamea mguu. Leo hata mtani hug, sawa sawa? Wandugu, wadada sitaki hug yenu maana shetani anaweza impita katikati hapo afanye maneno ambayo si mzuri. Haleluya. Lakini leo mtasalamia maafande kwa mkono. Amen. Nataka niwapatie Yesu. Huyu Yesu. Siku moja nilikuwa mlevi mbaya sana. Nilikuwa napata kama hata wewe ni afadhali. Wewe ni afadhali. Mimi sikuwa navaa viatu, wewe uko na viatu. Sikuwa nanyoa nywele, wewe unanyoa. Wewe ni afadhali. Shika high five. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini wakati nilipeana maisha yangu kwa Yesu, tarehe moja niliwaambia nilikunywa pombe tarehe 25, nikalewa tarehe 26, 27, 28, 29. Hiyo pombe bado iko kwa mwili. Nikiamka namna hii naanguka chini. Tarehe 31 December ndio niliamua mimi na pombe na watu ambao wanakunywa pombe, it is finished. Na nikaenda kesha hiyo usiku na nikampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, na kuanzia hiyo siku sijawahi onja pombe, sijawahi kaa kwenye bar nikishuhudia watu wakikunywa pombe, kwa sababu Yesu alitoa hiyo kiu. Amen. Yesu anaenda kutoa kiu ya pombe, kiu ya dhambi. Yesu anaenda kutoa kiu ya mahangaiko. Yesu anaenda kutoa. Amen. Inua mikono yenu juu. Glory to God. Inua mikono yenu juu na mtulie na muamini ya kwamba haya maombi mnaomba yanaenda kubadilisha hatima yenu. Bwana asifiwe. Rudia maombi haya. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, jioni ya leo nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimeishi maisha ambayo hayajakupendeza. Nimefanya mambo ambayo hayajakupendeza. Usiku wa leo najisalamisha kwako. Ewe Yesu, uniokoe. Bwana Mungu, futa majina yangu kwa kitabu cha wenye dhambi na uliandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Shetani na kazi zako sikutaki. Kuanzia leo mimi ni mwana wa Mungu, nimeokoka. Ninaamini ndani ya moyo wangu ya kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana kwa kuniokoa. Sema amen. Piga makofi juu, shangilia Yesu. Piga mpaka shetani aibike. Glory, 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 glory. Hayo maombi ambayo nimekuombea ni maombi ya wokovu. Hayo ndio maombi niliomba siku ya kwanza kumjua Mungu, na hayo maombi yalinisaidia. Kitu cha pili, hebu kwanza nataka mgeuke huko. Hebu geukeni muangalie wale wapendwa wako huko. Inua tu mkono juu. Mwambie walevi wote bye bye. Inua mkono juu, sema walevi wote bye bye. Washerati wote bye bye. Wenye fitina wote bye bye. Wenye dhambi wote bye bye. Nimeenda na Yesu. Haya, geuka pande hii. Na nyinyi simuinua mikono yenu juu, sema mubarikiwe. Waambie karibuni katika ufalme wa Mungu. Glory. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Glory. Kitu cha pili, kabla sijakaribisha bishop. Kitu cha pili, baada haya maombi kuna vitu yafaa ufanye. Kuna vitu yafaa ufanye. One, ni kutafuta baba ama mama ambaye atakulisha chakula cha kiroho. Maana mama anapozaa mtoto lazima ampatie nini? Maziwa. Ndio mtoto akuwe na afya. Na kwa sasa hivi
Kanisa hili letu ambalo limekukaribisha hapa ndio limewazaa na ndio mama na ndio baba wenyu kuanzia siku ya leo. Yes. Amen. Ukitafuta hiyo ushirika wao wanaomba pamoja na wewe, utasimama na siku moja utahubiri kama mimi. Wengine wenyu mtaandikwa polisi, wengine wenu mtaandikwa polisi, wengine jeshi. Tutahubiri na nyinyi hii injili. Amen. Kwa hivyo nataka nikaribishe baba wetu Bishop Waruinge aje awakaribishe na awaombe. Piga makofi mazuri kwa sababu ya askofu. Nataka askofu awaombe na awakaribishe kama baba yenyu. Haleluya. Alafu tunaenda kuombea mahitaji. Wewe ni mgonjwa, unaota ndoto ambazo ni mbaya, hauna kazi, tunaenda kukemea hayo mapepo hapa. Kuna nguvu za Mungu zinaenda kulipuka hapa katika jina la Yesu. Amen. Karibu sana Bishop. Thank you. Asante sana. Okay, thank you very much. Asante. We want to thank God today Nashukuru Mungu leo because he's a gracious God. kwa sababu ni Mungu wa rehema. The funniest thing Ili ya kufurahisha that today ya kwamba leo I'm standing in the same pulpit nimesimama madhabahu moja with the people who wanted to kill me na wale ambao walitaka kuniua because I was a criminal. maana nilikuwa mhalifu. The people who will not want to see me Watu ambao walikuwa wanataka kuniona because I was a criminal. maana nilikuwa mhalifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. This gentleman comes from Kamiti. Mimi hapa natoka Kamiti. Is that true? Yeah. And he's the one who used to keep me custody. Tulikuwa tunakalisha yeye vizuri. After this gentleman arrested me, baada ya huyu kunishika, they will hand over me to him. Wanapeleka kwa askari jela. And they keep me this Na unawekwa pale ndani. Is it not wonderful? Je, hiyo si inashangaza? And now, na sasa my former criminals, wale ambao ni wahalifu wa zamani kama huyu, kama they have come, wamekuja to join, ili kuongeza so that we can form a formidable team. Timu ambayo ina nguvu. This is a wonderful formation. Hii ni kitu ya ajabu. And this is what we call thy kingdom come. Na hii ndio inaitwa ufalme wako. Because we are preaching about the kingdom of God. Maana tunahubiri juu ya ufalme wa Mungu. We are teaching about the kingdom of God. Tunafundisha ufalme wa Mungu. The kingdom of God is about love. Ufalme wa Mungu ni upendo. It's about caring another one. Kushughulikia wengine. And as I was standing there, nikiwa nimesimama pale, I heard the voice telling me, nikasikia sauti ikiniambia, when you are in Molo, ulipokuwa Molo, you gave 2 motorbikes. Ulipeana motorbike 2. That these guys that are criminals, lakini hawa watu ambao ni wahalifu, they may have something to enjoy. Ili waweze kuwa na kitu, and they see the greatness of God. Na waone ukuu wa Mungu. And today here, na leo hapa, I want to be a blessing. Nataka kuwa baraka to one person. Kwa mtu mmoja. Maybe you are seated up there. Unaweza kuwa umekaa huko mbali. Come down here. Kuja hapa karibu. I want to bless one person with a motorbike. Nataka nibariki mtu mmoja. A brand new motorbike. Motorbike mpya. A brand new motorbike. Pikipiki mpya. I don't know who it is. Na sijui ni nani. But I know one body. Lakini najua kuna mtu mmoja. I know somebody. Najua mtu mmoja. Will go home a blessed man. Ataenda nyumbani akiwa amebariki. Will go home a blessed man. Ataenda nyumbani akiwa amebariki. We are not going to fight. We are not going to fight. Hatutapigana. But we are going to be good people. Lakini tutakuwa watu wazuri. So if you are there, come closer. Kwa hivyo kama uko mbali, karibia hapa. Come closer inside here. Karibia kabisa hapa ndani. All of you here. Hata nyinyi nyote just come closer. Karibu. Ushers and everybody come closer. Kabisa ndani hapa karibu. I want to speak I want to say something to some people. If you are seated there, come closer. Kama umekaa kule mbali, songea karibu. Just come closer. Songea karibu tu. Because I want to release something. Maana nataka niachilie kitu that is very special. Ambacho ni cha muhimu sana. Can you imagine? Angalia. A GSU officer. Officer wa GSU. Remember there's a time they were given 40 million to shoot me. Kumbuka kuna wakati walipewa bilioni 40 wanipige risasi. And these guys, na sisi hapa kando, they will even change committee. Wangebadilisha committee because they are handling an international criminal. Maana wameshika yule mhalifu ambaye ni wa kimataifa. The leader of proscribed group. Kiongozi wa kundi lililoharamishwa. Mungiki. Imagine they are preaching. Imagine wanahubiri with a former Mungiki. Na yule Mungiki wa zamani.
This is wonderful. Hii ni ya ajabu. So who are you? Sasa wewe ni nani? What are you? Wewe ni nani? If they are preaching with the former, Kama wanahubiri na aliyekuwa, why can't you be former? kwa nini na wewe usiwe yule Why aliyekuwa? can't you be former? Kwa nini usiwe yule And aliyekuwa? change your life. Ubadilishe maisha And yako. turn to God. Na ubadilike. And live godly. Na uishi kiungu. Let me tell you one thing. Wacha nikwambie jambo moja. Jesus is not about personalities. Yesu si kuhusu vile una majina. It's not about personalities. Si kuhusu majina. There is a time Kuna wakati I was in this field. Nilikuwa katika kiwanja hiki. Long time ago. Kitambo sana. I never preached about Jesus Christ. Sikuhubiri kuhusu Yesu. I was teaching people about facing Mount Kenya. Nilikuwa nawafundisha watu kuangalia mlima And Kenya. those days I knew Jesus as a crook. Na siku hizo nilijua Yesu ni jambazi. Somebody that I cannot be able to talk about. Mtu ambaye hata siwezi kumtaja. I called him Mwisi wa Mbao. Nilimuita hilo jina. And I called him many names. Na akamuita majina mengi. But one day, lakini siku moja, despite the challenges I had in this country, hata kama kulikuwa na changamoto katika nchi hii, he still loved me. Bado alinipenda. So I kept wondering. Kwa hivyo nikawa ninajiuliza, I hate you Jesus. Ninakuchukia Yesu. I don't want you Jesus. Sikupendi Yesu. But he kept loving me. Lakini akashinda akinipenda. He kept coming closer to me. Akaendelea kuwa mzuri kwangu. What does that mean? Hiyo inamaanisha nini? But Jesus still loves you. Ya kwamba Yesu bado anakupenda. It doesn't matter what kind of a person you are. Haijalishi wewe ni mtu wa aina gani. It doesn't matter what kind of a criminal you are. Haijalishi wewe ni mhalifu wa aina gani. I remember, nakumbuka one day, siku moja, I was arrested by the flying squad. Nilishikwa na wale flying squad. They beat me to death. Walinipiga karibu waniue. And they left me to die. Na wakaniacha hapo nikiwa kama maiti. Miraculously I resurrected. Kimiujiza nikajisikia nikafufuka. Because I could hear them saying kamekufa. Alikuwa nasikia kwa kajina kwa kitu hapo. And they left. Na wakaenda. For the other police to come and pick me to the wale mortuary. wengine wakuja wachukue maiti wapeleke city mortuary. But miraculously, lakini kimiujiza, I heard a voice. Nikasikia sauti telling me, ikiniambia, I am Jesus. Mimi ni Yesu. I still love you. Bado nakupenda. I still love you. Bado nakupenda. I still love you. Bado nakupenda. Then again one day, alafu tena siku nyingine, I was being escorted to Kamiti prison. Nikiwa ninapelekwa jela kubwa la Kamiti. And when you go to Kamiti prison, na ukiingia Kamiti, you must squat. Lazima urudi mfupi. And you hold your ears. Na unasikia hii masikio yenye inakuanga ngumu. To be counted. Ndio uweze kuhesabiwa. And because we criminals, we are very clever. Na kwa sababu wahalifu ni werevu sana. Sometimes we carry marufukus. Wakati mwingine wanabeba zile vitu ambazo hazihitajiki jela. Through our boots. Wanaweka na huko buti ni huko nyuma mahali watu wanajisaidia. And we will go and sit down. Na tunaenda tunakaa hapo. And then as I was sitting, waiting to be checked. Na nikiwa nimekaa hapo na ngoja nikaguliwe, I saw an angel. Nikaona malaika. Then I could see Jesus. Na nikaona Yesu. And that night, na usiku huo, I had said I will never worship God. Nilikuwa nimesema sitawahi abudu Mungu. I belong to Satan. Mimi ni wa shetani. I belong to the devil. Mimi ni wa daimono. And then Jesus appeared. Alafu Yesu anatokelezea at the gate of Kamiti. Katika malango ya Kamiti. And he told me, na akaniambia, my son, mtoto wangu, I love you. Nakupenda. This Jesus, Yesu huyu, is amazing Jesus. Ni wa ajabu Yesu. He cares. Anatupenda. He loves. Anatupenda. He does not require your love. Yeye hahitaji upendo wako. He doesn't require your caring. Hahitaji wewe umshughulikie sana. He only needs you. Anataka tu wewe. Just accept him. Yaani umkubali tu hivyo. Because he shed a blood for you. Kwa maana alimwaga damu kwa ajili yako. He was hanged on the cross for you. Aliwekwa akagongelewa msalabani kwa ajili yako. What an amazing love. Hiyo si upendo wa ajabu. Just imagine. Hebu angalia, tazama. Somebody giving his life. Mtu anapeana maisha yake for your sake. Kwa ajili yako. And you are a bank smoker. Na wewe unakunywa bangi. A drug addict. Wewe ni mtu wa madawa kulevya. A thief. Wewe ni mwizi. A pickpocket. Wewe unaibia watu kwa mifuko. This man Jesus, huyu Yesu, steps away from his father God. Alijitoa kutoka baba yake Mungu. Comes walking towards you. Anakuja anatembea akikujia. Just to take you to the Father. Ili tu akuchukue akupeleke kwa baba. And tell the Father. Na mwambie baba. This man is a sinner. Huyu mtu ni mwenye dhambi. This man, yes, is a thief. Ni kweli ni mwizi. But
this man, lakini mimi I have laid my body nimepeana mwili wangu for the sake of this kwa man. ajili ya mtu huyu. So Father, Kwa hivyo Baba, because I know you love me, kwa maana najua unanipenda, for the sake of the love you have for me, kwa niaba na ya ule upendo uko nao I kwangu, want you to love these people. nataka pia hawa wapende. And the God, because he has got good love for his son, Na Mungu kwa maana ako na upendo mwingi kwa he mwanawe, tells you come in. anakwambia ingia. Because of the sake of Jesus Kwa Christ, ajili ya Yesu Kristo you are received in the kingdom. unapokewa katika That ufalme. is what happened to me. Hivyo ndivyo ilifanyika kwangu. I remember one day, Nakumbuka siku moja the Minister for Internal Security, the minister Minister for Internal Security, mkubwa ambaye anasimamia usalama wa ndani he gave a decree alipeana amri and they said shoot Warwenge on sight. na akasema ukiona Warwenge maliza yeye na risasi. And this man was so happy Na huyu jamaa alifurahia because he has gone to college to kill. maana alienda kufundishwa kuua. If this person cannot talk, come back. Kama huyo mtu hataki kurudi, They will persuade you stop what you are doing. watakufuata wakwambie wacha hii unafanya, And if you refuse, na ukikataa they are licensed wamepewa ruhusa to bring you down. kukupeleka huku kwa shimo. And now there is 40 million Na sasa kuna milioni 40 over this head. juu ya kichwa hiki. Just imagine the entire nation. Hebu angalia taifa nzima, They were told, waliambiwa if you kill this man, ukiua huyu mtu come collect 40 million. kuja uchukue milioni 40. So tell me, Sasa niambie, if it were you hata kama ni wewe and you found me in a na corner unipate mahali and there is 40 million na somewhere, kuna milioni 40 mahali, will you not kill me? je, hautaniua? Will you not kill me? Je, hautaniua? Imagine the entire nation Angalia taifa zima was looking for me ilikuwa inanitafuta mimi to kill me. kuniua. But I remember Lakini nakumbuka I walked through Githia Githurai. nilitembea hapa I Githurai, used to live down there. nilikuwa naishi hapo ndani, Just down there where there's Ndumas. hapo chini hapo mahali I kuna, used to have a home there. nilikuwa na nyumba hapo ndani, That's my aunt that lives there. na kuna aunti yangu anakaa hapo, shangazi yangu. I went to my auntie Nilienda kwa shangazi yangu, and she screamed, akapiga nduru, Dumegoko. uko huko Dumegoko. Ni uraigwa thiri huko, toka huku. Unasikia venye unatafutwa. maiti imeingia kwake. That is my own, the sister to my mother. Na huyo ni dada tu ya mama yangu. She told me, walk out of my house. Akaniambia toka hapa, I don't want to see you die sitaki here. kukuona au kukufa hapa. Then I had I thought that I'm going to my parents Nilidhani naenda kwa wazazi wangu who will touch me, ambao watanigusa, who will even pray for me. ambao hata wataniombea. Then she sent me out of the Na house. akanifukuza kwa nyumba. I walked there. Nikatembea pale. Then I used to have beards, Nilikuwa niko na masharubu, not mine. ndevu za kujiwekea, I used to have artificial ones. zile za kuji camouflage. Then I will put them Alafu ningeweka hizo mandevu, and a nice cape alafu na kofia mzuri, and some glasses. alafu na miwani. Then I walked. Alafu natembea. I said, now if anybody wants to kill me, Nikasema mtu yote akitaka kuniua, I'm ready to die. niko tayari kufa. I want to die. Nataka nife. I want to die. Nataka nife. Then I heard another voice Nikasikia sauti nyingine telling me ikaniambia that you're not going to die. hautakufa, You are going to serve me. utanitumikia. Then I asked, who is this Na saying? nikauliza, na huyu anasema hivi ni Who nani? is this saying? Then I heard another voice. Ni nani anasema? Nikasikia sauti nyingine, I am Jesus. mimi ni Yesu. I am Jesus. Mimi ni Yesu. You're going to serve me. Utanitumikia. Then I said, Alafu nikasema, kwenda huko. enda kabisa. Kwenda wewe. Kwenda huko. I don't know you. Mimi sikujui. He said, I love you. Akasema nakupenda. Then I walked. Alafu nikatembea. I walked here. Nikatembea hapa. I crossed the other side of the road. Nikavuka hiyo barabara ng'ambo ya pili. And I got a matatu. Na nikapanda matatu. I went towards the Thika. Nikaenda upande wa Thika. Fortunately, I found myself at Makuyu. Bahati nikajipata Makuyu. Then at Makuyu, nikiwa Makuyu, I don't know how Flying Squad, sijui vile askari wa Flying Squad, they knew where I am. Walijua niko wapi. And they came very fast. Na wakakuja mbio to come and arrest me. Kuja kunikamata. When I saw those Peugeots, the 504 Peugeots, nilipoona 504 Peugeot ndio hizi, I jumped on a bicycle. Nikarukia kwa a bicycle. Baiskeli. Kisulusulu. Kisulusulu. Then I jumped on a bicycle. Akapanda kwa hiyo kisulusulu. Because those days they were using bicycles for transport. Siku hizo ilikuwa inatumika kwa ajili ya usafirishaji. And then as I was riding on it, alafu nikiwa nimepanda nikienda as a passenger,
kama nikiwa nimebebwa. I asked the one that was riding the bicycle, Nikauliza yule ambaye anaendesha, why are these vehicles going this way? hii magari ya polisi inaenda huku wapi? He told me, akaniambia, the Mungiki man, yule mtu wa Mungiki, he is at Makuyu, ako Makuyu, and they have detected, na wamejua he is there. Ako hapo. Today he must die. Leo lazima afe. He has really disturbed us. Amesumbua sisi. This man must Huyu die. mtu lazima afe. And then I told him, alafu nikamwambia, what do you think, unafikiria aje, if they kill him, wakimuua, what will happen? Nini itafanyika? And he told me, akaniambia, Kenya will be at peace. Kenya itapata amani. Then I knew, alafu nikajua, I'm already with an enemy here. Mimi tayari niko na adui hapa. And if this man knows it is huyo me, mtu akijua ni mimi, he will die before he atakufa kabla mimi. Because he spoke bad about me. Maana aliongea vibaya juu yangu. And I was so scared. Na nikaogopa. But I knew I am in the right place. I knew I'm in the right place. Nikajua niko mahali pa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. And as I was moving towards the road now, na nikiwa natembea kwenda kwa barabara, near a petrol station called Huhi, karibu na petrol station inaitwa Huhi, I saw a Mercedes Benz. Nikaona gari ya Mercedes. And I stopped it. Nikaisimamisha. And it was being driven by a mama. Na ilikuwa inaendeshwa na mama. I stopped her. Nikamsimamisha. I told her I want to go to the next petrol station. Na nikamwambia nataka niende hiyo petrol station nyingine. Do you see that car? Unaona ile gari? That's my car. Ile ni yangu. But it doesn't have petrol. Lakini haina gas. Take me to Kenol. Nipeleke pale Kenol, so that I may take another car. I buy petrol, nichukue mafuta, so that I go pick my car. Nirudi nichukue gari yangu. She agreed. Akakubali. Now as she was in the car, sasa akiwa kwa gari, as we were driving towards Kenol, tulikuwa tunaendesha kwenda Kenol, I requested her, nikamuuliza, can I urinate? Naomba nijisaidie haja ndogo. Then she said, oh yes. Akasema tafadhali. Because I wanted her to stop the car. Maana nilitaka asimame, so that I can ambush her. Ili niweze kumvamia. I had 2 guns. Nilikuwa na bastola 2. Then I told the woman, nikamwambia huyo mama, do you see what is this? Unaona hii ni nini? She said, oh my son. Akasema mtoto wangu, don't kill me. Usiniue. Then I told her, I removed the beards. Nikatoa hii masharubu na mandevu. I told her, nikamwambia, I am Dura Waroinge. Naitwa Dura Waroinge. I'm being sought by the police. Natafutwa na polisi. And if you mention anything, na ukisema kitu, I'm going to kill you. Nitakumaliza. So she said no. Akasema hapana. I'm going to help you. Nitakusaidia. To where you want. Kule unataka. And we drove away. Na tukaendesha I gari. took over the car. Nikachukua gari towards Machakos. Nikaenda Machakos. Towards Voi. Nikaenda Voi. Towards Taita Taveta. Nikaenda Taita Taveta. At the border I crossed. Nikafika border nikapita. And went to Tanzania. Nikaenda Tanzania. Let me the reason I'm telling you this story. Sababu nawaambia hadithi hii. Jesus, Yesu has got a good plan for you. Ako na mpango mzuri kwa ajili yako. Not to destroy you. Si kukuharibu, but to make you lakini kukutengeneza a better person. Ukuwe mtu mzuri. He got good plan. Ako na mpango mzuri. Not to destroy you. Si kukuharibu. Not to bring you down. Si kukuleta chini. He caused this woman, alifanya huyu mama to stop, asimame, so that she can carry me, ili anibebe, to remove me from the danger, kuniondoa katika hatari. Those guys had instructions. Watu walikuwa not to arrest. Walikuwa wametumwa wasishike. The then Nairobi commissioner, huyo commissioner wa Nairobi wakati Kilonzo, Mr. Kilonzo, Waroinge is armed and dangerous. Alisema Waroinge ako na bunduki na ni hatari. So when he said is armed and dangerous, kwa hivyo akisema ako na silaha na ni hatari, what is he saying to you? So anasema nini? Shoot and kill. Yeah, no arrest. Just shoot. Piga yeye risasi kwanza. And that was the danger I was in. Na hiyo ndio hatari nilikuwa nayo. Remember every time I was going, kumbuka kila siku nilikuwa naenda, a voice was speaking to me. Sauti ilikuwa inaniongelesha. I am Jesus. Mimi ni Yesu. I want to use you. Nataka nikutumie. My brothers, ndugu zangu, I have a colleague of mine. Niko na rafiki yangu, a former colleague. Mhalifu wa zamani. Rasta, come here. Kuja hapa. These are the people who can give testimony. Hawa ndio watu wanaweza shuhudia. What I'm telling you. Ya hii mambo ninakwambia. Jesus loves. Maana ya kwamba Yesu anapenda. He cares. He cares. Anatupenda. He picked me. When entire nation, wakati taifa nzima, was so tired of me, ilikuwa imechoka na mimi. They were not tired of me. Hawako wamechoka na mimi. The heavens were not tired of me. Mbinguni hawako wamechoka na mimi. But when people, lakini watu, are tired of you, wanapochoka na wewe, God is not tired of you. Mungu hachoki na wewe. God is loving you. Mungu anakupenda. Do you know one thing? Unajua kitu moja? With all your shughulis, na hiyo shughuli zako zote, God is waiting for your shughulis. Mungu anangojea shughuli zako
you do everything you are doing, ufanye kila kitu unafanya, then after you do what you are doing, alafu ukimaliza kufanya yote, he will wait for your end. Anakungojea ufike mwisho wako. Because the end of you, maana mwisho wako is the beginning of God. Ndio mwanzo wa Mungu. The every end of you, yani mwisho wako, it is the beginning of God. Ndio mwanzo wa Mungu. I ran away, nilitoroka from this country, kutoka kwa nchi hii, because I had come to an end. Kwa maana nilikuwa nimefika mwisho. But Jesus never got tired of me. Lakini Yesu hakuchoka na mimi. He kept loving me. Aliendelea kunipenda. He kept walking with me. Aliendelea kutembea na mimi. He kept talking to me. Aliendelea kuniongelesha. I want to assure you tonight, nataka nikuhakikishie leo, Jesus is still talking to you. Yesu bado anakuongelesha. Jesus is still taking care of you. Yesu bado anakuangalia. Jesus is still loving you. Yesu bado anakupenda. That is why he want to heal you. Na ndio maana anataka kuponya. That is why he want to change your life. Ndio maana anataka badilisha maisha yako. Jesus is about the kingdom. Yesu ni juu ufalme. The kingdom of heaven. Ufalme wa mbinguni. Thy kingdom come. Ufalme wako uje. Thy kingdom come. Ufalme wako uje. So what we are saying, kwa hivyo kile tunasema, we are inviting God, tunakaribisha Mungu, the kingdom of God, ufalme wa Mungu, to take control of you, uchukue nafasi juu ya maisha yako, take power over you, ichukue nguvu juu yako. Can I give you a good example? Nikwambie mfano mzuri. If Ruto was to come, kama Ruto angekuja hapa, the president of the Republic of Kenya, rais wa Jamhuri ya Kenya, and he was to come to your village, na angekuja kwa kijiji chako, and there was no road, na hakuna barabara, there were no electricity, hakuna stima, there were no telephone lines, hakuna simu, do you know what will happen? Unajua nini itafanyika? And the Ruto says he's going to come tomorrow. Na Ruto aseme kesho naenda hapo. By morning, kufikia asubuhi, there will be a road. Kutakuwa na barabara. By morning, kufikia asubuhi, there will be electricity. Kutakuwa na stima. By morning, kufikia asubuhi, there will be telephone. Kutakuwa na simu. By morning, kufikia asubuhi, there will be toilets. Kutakuwa na choo. Just imagine. Angalia hiyo. That is the president of Kenya. Huyo ni rais wa Kenya. Now we are saying, sasa tunasema, hallowed be thy name. Jina lako litukuzwe. Hallowed be thy name. Jina lako litukuzwe. Thy kingdom come. Ufalme wako. That everything that happens in heaven, ili kile kinachofanyika mbinguni, can happen in me. Kifanyike hapa. Imagine the kingdom of heaven. Angalia ufalme wa Mungu visiting you. Ukikutembelea. The kingdom of heaven, ufalme wa Mungu, walking alongside you. Ukitembea kando yako. Now God walks with you. Na sasa Mungu anatembea na wewe. That is what God is doing with me. Hivyo ndivyo Mungu anafanya na mimi. When I got saved, nilipookoka, my life changed. Maisha yangu ilibadilika. I know these guys, you are looking at me. Najua hawa watu walikuwa wananitafuta. And the Rasta was telling me. Na Rasta alikuwa ananiambia, you look like you are familiar to me. Unakaa kama ni mtu najua. Are you a brother to Ndura Waruinge? Wewe je ni ndugu ya Ndura Waruinge? I told him, nikamwambia, he is my cousin. Huyo ni cousin yangu. Is Ndura coming? Ndura akauliza, Ndura anakuja? I told him you are going to see him. Nikamwambia utamuona. Then unfortunately another pastor here came. Alafu mchungaji mwingine hapa. And he called me, Ndura, how are you? Akaniambia, Ndura uko aje? Akasema, hey, are you the one? Ni wewe. Are you the one? Wewe. Ni wewe bwana. Ai. Oh my God. Mungu wangu. This man, huyu mtu, was my great friend. Alikuwa rafiki yangu mkubwa. But until today, lakini hata leo, he is my friend. Bado rafiki yangu. When I saw him, nilipomuona, I know he is in Rastafari. Najua kuna katika Rastafari. But I believe, lakini naamini, the only problem with Rastafari, shida tu ile ya Rastafari, it is only one. Ni moja tu. Not marijuana. Si bangi. Not marijuana. Si bangi. But they didn't finish the race. Lakini hawakumaliza ile bio. Because you only end up at Haile Selassie. Kwa sababu wanafika tu Haile Selassie hapa. You don't go beyond Haile Selassie. Hawapiti Haile Selassie. Haile Selassie is you say him is Lion of Judah. Simba wa Yuda. So unasema Haile Selassie is Lion of Judah. Unasema Haile Selassie ni Simba wa Yuda. Rastafari. Is that Gwang? Wagwang. They say, anasema, the Haile Selassie, the president, the king of Ethiopia, the former one, is the one that founded Rastafari. Yeye ndiye alianzisha hiyo Rastafari. So they look at him as the Lion of Judah. Kwa hivyo wanamuona kama simba wa kabila ya Yuda. When I was doing my research, nikifanya utafiti wangu, I discovered nikakuja kujua he comes from the line of Judah. Anatoka katika line ya Yuda.
So when they came and they met this man, Kwa hivyo walipokuja kukutana na huyu mtu, they didn't move further hawakuenda mbele to discover there is the other person, kujua yule mwingine there is David, ambaye ni Daudi, and there is Jesus, na yule who is the Lion of Judah. ambaye ni simba wa kabila So Yuda. they are still on the way. Kwa hivyo bado wako kwa They are barabara. coming. Wanakuja. They are our brothers. Ni ndugu zetu. And they are our brothers. Ni ndugu zetu. It's only Ni vile they are in Githurai. wako Githurai. They think that Githurai is CBD. Wanadhani Githurai ni CBD. Githurai is not CBD. Githurai si CBD. Come to the CBD. Kuja CBD. And the CBD. Yes, I'm going to give you a chance to speak. Nitakupatia nafasi uongee. You are my good friend. Wewe rafiki yangu For mzuri. the Rastafarians who are there, Marasa ambao wako hapa. you are in Githurai. Hapa mko Githurai. We have CBD. Just come. Kuna CBD. Go to the CBD. Nendeni CBD. And the CBD, that's where Jesus is. CBD hapo ndio Yesu wako. Hallelujah. Hallelujah. You are not wrong. You are not wrong. Haujakosea. You are still on the Bado track. unaenda tu vizuri. It's only you got tired in Ni vile Githurai. ulichoka hapa Githurai. Let's keep moving. Songa kidogo. Let's keep moving. Endelea kusonga. CBD is not very far. CBD si mbali It is sana. just here. Si hapa tu karibu. Hallelujah. Hallelujah. Put your hands together for him. Pigia Yesu kwa. I hear you want to say something. Ungetaka kuongea kitu? Take it. Praise God. Bwana Yesu, ai ni mzungu. Hallelujah. Na kofi. Unasema Bwana. I give thanks to the Lord because I know him. Nashukuru Bwana na mimi namjua huyu. And I believe in God. Na naamini Mungu. That's why for those of you who have known us for some quiet time, ndio maana wale ambao wametujua you know very well we are not criminals. Najua kabisa sisi si wahalifu. We are just the children of God. Sisi tu ni watoto wa Mungu. Under one banner. Katika we are being told that tunaambiwa kwamba behold, tazama how good and how pleasant it is jinsi ilivyo vyema for brothers and sisters to dwell together in unity. Katika umoja. It is like the precious ointment kama mafuta ya thamani Aaron's head ambayo inaenda katika straight to the skirts of his garment, inaenda chini mpaka kwa nguo zake. As the dew of Hammon, kama vile mafuta ya mlima wa Hamoni, and as the dew that descended upon the mountains of Zion. For there the Lord commanded life and blessing forevermore. Na baraka milele. Yes. Hallelujah. So give thanks because we all shall call God under one. Let's sing this song. Emancipate yourself from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Have no fear for atomic energy, cause none of them can stop the time. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Some say it's just a part of it. You've got to fulfill God's book. Thank you so much. Thank you so much, my brother. Welcome, Rastafari. This is a man of God. Huyu ni mtu wa Mungu. This is a man of God. Huyu ni mtu wa Mungu. He is a prophet. Huyu ni nabii. And one day, na siku moja, I know you are going to preach najua utahubiri to the masses, and you will change. Na watabadilika. I know najua there are so many people kuna watu wengi that wanted to join these guys, wangetaka kuwa na pamoja na hawa, and you are still there. Na bado uko huko. Can you come running? Kuja ukikimbia. You've heard what God can do. Umesikia vile Mungu anaweza fanya. Just come running. Na unataka kukuokoa. You are there, my brother with the black jacket. It is you, we came for you. Wewe tumekukujia. Just come close. Come. Kuja karibu. I want to lift up your hand. Inua mkono wako. Wale ambao mumeombewa. Wale ambao I want to thank God for you. Wale ambao wameombewa already you are saved. Tayari umeokoka. Already Jesus is in you. Tayari Yesu ako ndani mwenu. And if you are there, you want to join these people. Na kama uko huko ungetaka kuungana na hawa. Come please. Tafadhali njoo. Just come join them. Kuja tu uungane na hawa. My brother, come, don't fear. Ndugu yangu usiogope, kuja. You too come. Don't argue. Yesu. Jesus is real. Yesu ni ukweli. Yes. Ni wa kweli. Close your eyes. Funga macho yako. Father, we thank you. Bwana tunakushukuru. We worship you. Tunakuabudu. We honor you. Tunakuheshimu. You are so wonderful. Wewe ni wa ajabu. You are so gracious. Wewe ni wa rehema. You are the King of Kings. Wewe ni mfalme wa falme. The Lord of Lords. Bwana wa mabwana. None but you to be worshipped. You are the only God. Wewe ndiwe Mungu. We are here, Father, tuko hapa Baba, to lift up your kingdom. Kulinua ufalme wako. And to say na kusema that your kingdom come. Kwamba ufalme wako uje. Your kingdom come. Ufalme wako uje. Your kingdom come. Ufalme wako uje. That anything done in heaven, ili chochote kinachofanywa mbinguni, be done with us, kifanyike na sisi hapa, because you are the master. Maana wewe ndio mfalme. In Jesus name, katika jina la Yesu we say amen. Tunasema amen. Semeni amen. Semeni amen. Semeni amen.
Amen. What do you do for a living? Unafanya kazi Somebody with gani? the mic here. Saidia microphone. Somebody with the mic. What do you do for a living? Unafanya nini? Kazi yako? Kwa sasa sina kazi. What do you do for a living? Wewe unafanya kazi, unafanya nini mapato yako? Sasa mimi sina kazi. Ulikuwa unafanya kazi gani? Nilikuwa nafanya kazi ya hoka Nairobi, lakini mimi nikashikua nguo zangu. Hebu niambie kati yenu, nani amewahi kuwa pickpocket? Inua mkono juu kama umewahi kuwa. Wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi. Sema wewe ulikuwa mwizi. Hata ukiwa hapo kama wewe ni mwizi, inua tu mkono wako juu. A thief. Kuja tuambie umeiba nini? Kuja. Hapo tu. Umeiba nini? Umekuwa labda simu siachi. Simu siachangi phone. Ati? Mimi na pocket ma simu utenje. Unaibanga wapi? Niliacha saa hii sifanyangi hiyo. Nataka mwizi, current mwizi. Mwizi wa sasa. Inua mkono wako juu. Mwizi ambao umeiba, hata kama uliiba jana na juzi, inua tu mkono wako juu. Unjui Yesu atafanya. Be genuine. Be genuine. You don't know what. Mtu, yani usikuwe na wasiwasi. Uliiba lini? Jana asubuhi. Uliiba nini? Kuingia skodi na nini, ngunia kuchukua mandoo za wenyewe, magambut. Na mandoo na makarai na masufuria. Wapi? Uko chini 45. Na unaishi wapi? Kwa street. Okay. Unaweza taka kufanya nini? Mimi naweza penda kufanya driving. Ama ni photography, video editing. Ushaifanya? Umesoma mpaka wapi? Mimi nimesoma mpaka form 3. Form 3. Ni nini unapenda? Passion yako unajua ni iko wapi? Passion yangu mimi ni kuwa tu photographer. Yaani kupiga picha. Na ku video edit. Una mtu hapa kuna college mnafundisha? Hapa. Hapa hivi ziko kunazo. Okay. Pastor David, take on him, chukua namba yake, nitakulipia college. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. There is somebody else. Kuna mwingine? Yes. Huyu ameinua mkono. Uliiba lini? Leo asubuhi nikienda na gunia yangu kule nikiokotokota vitu. Ulikuwa naiba nini? Kuna mabati nilipata pale. Si mabati. Mzee. Nataka muisi ambaye yako na Kuna huyu hapa ameinua mkono. Nani? Nilibomoa nyumba ya mama yangu. Nilikuwa nabomoa nyumba ya mama yangu. Ulibomoa nyumba ya mama yako? Wapi? Huko Ushago. Ushago ni wapi? Nakuru. Wapi? Nakuru kwa Baruku. Baruku. Mama yako kuna simu? Kuna simu. Tupatie namba yako ya mama yako. Tupatie tumpige simu saizi. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. That is I'm trying to practice. Najaribu kufanyisha kazi the faith I have for Jesus. Imani niko nayo kwa Yesu. That my Jesus ya kwamba Yesu wangu speaks about the kingdom. Anaongea kuhusu ufalme. He don't preach about poverty. Hahubiri kuhusu ufukara. He changes your life. Anabadilisha maisha yako. I will change his life. Nitabadilisha maisha yake. And I will change his life. Nitabadilisha maisha yake. Where did he go? Kwani ameenda wapi? Yeah, go to Pastor David, take him to Pastor David. Mpeleke kwa mchungaji David. Call the mother and confirm the story. Pige namba, tuhakikishe hiyo story. Who is a prostitute here? Nani hapa ambaye ni kahaba? A prostitute. You know you are a prostitute. That is what you eat. Hiyo ndio kazi yako, unakula hiyo. Who is there? You know you are a prostitute. Kama unajua wewe ni changudoa. Lift up your hand. Inua mkono wako juu. Ashame the devil. Aibisha shetani. Just ashame the devil. Aibisha shetani. None. Ujui Mungu atafanya nini? None. Let's leave that. Haya, tuache hiyo. You are a gay. Wewe ni gay. Shoga. Lift up your hand. Kama wewe ni shoga, inua mkono wako. If you know you're a shoga, you're gay. Kama unajua wewe ni shoga, inua mkono. Lift up your hand. Hii haina haya.
Just lift up your hand. Inua tu mkono wako juu. Hujui I want to be a blessing to your life. Nataka nikuwe baraka kwa maisha I yako. want to show you that you can change. Nataka nikuonyeshe ya kwamba unaweza And Jesus still loves you na Yesu irrespective. bado anakupenda hata kama iko namna gani. Lift up your hand. Inua mkono wako juu. I'm waiting for you. Na kungojea. Usipoteze hiyo nafasi. Are you fearing? Je, unaogopa? Are you fearing? Je, unaogopa? Lift up your, don't fear these people. Usiogope hawa watu, inua mkono wako juu. They don't eat in your house. Hawa hawakuli kwa nyumba yako. Me, I was a criminal. Mimi nilikuwa mhalifu sugu. A dangerous man. Jambazi ambaye ni hatari. I was being sought by FBI and the CIA. Nilikuwa natafutwa na hao FBI, CIA. This man preaching Jesus now. Huyu ambaye anahubiri Yesu leo. I was a dirty man. Nilikuwa mtu mchafu. Hopeless and useless. Mtu ambaye sina mbele sina nyuma. But I am preaching, giving you hope. Lakini ninahubiri na kupatia tumaini. I don't care what you do. Na sijali I don't care what you do. Sijali unafanya nini. What I care, how can I change your life? Ni vile nitabadilisha maisha yako. When I got saved, nilipookoka, I met Bishop Harrison Ng'ang'a. Nilikutana na askofu mkuu Harrison Ng'ang'a. And he changed my life. Na akabadilisha maisha yangu. Spiritually and physically. Kiroho na hata kimwili. And that is what we do. Na hivyo ndivyo tunafanya. And this thing that I'm saying, na hii kitu ninasema, you are going to be, utakuwa, whatever I'm giving, kile ninapeana, is not of me. Si changu. There is a foundation. Kuna msingi. The foundation called Mfalme wa Amani Foundation. Mfalme wa msingi unaitwa Mfalme wa Amani. And this Mfalme wa Amani Foundation, na hii foundation inaitwa Mfalme wa Amani, is a blessing to the young people. Ni baraka kwa wanarika. We want to change every young person. Tunataka tubariki na kubadilisha wanarika wote. The TikTok generation. Kizazi cha TikTok. And change their lives. Kubadilisha maisha yao. So that they can become better people. Ili wakuwe watu wazuri zaidi. So for the two, kwa hivyo kwa wale wawili, they are going to be taken care of. Watachukuliwa watunzwe by the foundation. Na hiyo foundation. But I still feeling, lakini bado nahisi that I give one person a motorbike. Nipe mtu mmoja pikipiki. But again, another thing is telling me, lakini kitu kingine inaniambia, don't give them. Usiwape. So what should I follow? Sasa nifuate ipi? Yes. Si wewe. Who wants a motorbike? A brand new motorbike. Lift up your hand. Nani anataka pikipiki mpya kabisa? A brand new motorbike. Pikipiki mpya kabisa. A brand new one. Yani pikipiki mpya kabisa. Tell me, why would you want to be given a motorbike? Kwa nini unataka upewe pikipiki? Nitafute pesa juu mimi sina kazi. Why would you want to have a motorbike? Kwa nini unataka pikipiki? To change my life and to save my family life. Nibadilishe maisha yangu na familia yangu. And to help orphans. Na nisaidie mayatima. And to bring back the resources to the church. Na nirudishe kwa kanisa. Why do you want? Wewe kwa nini unataka pikipiki? Aha. Nianze kusaidiana, nianze kuwa na familia. Why do you want a motorbike? Na wewe kwa nini? Mimi ningependa nikipewa ni pikipiki niwe na endelesha neno la Mungu kwa ajili nilikuwa dereva wa pikipiki na maisha yakanipika. Why do you want a motorbike? Kwa nini unataka pikipiki? You. Wewe. Mimi kwa maisha yangu naweza sema hivi. Mimi kwa saa hii mimi nalala nje. Sina hapa hata naweza jisaidia hadi mimi sina wazazi kwa saa hii. Mamangu. Una wazazi? Mama yako alikufa? Alikufa last year mwezi wa 9. Na baba yako? Sina hadi baba. Na sina hadi brother na sister. Hauna brother, hauna sister, hauna baba, hauna mama. Sina. Unaishi wapi? Mimi naishi kwa street. Sina nyumba. Uko kwa street? Uko na namba ya simu? Mimi hata simu sina. Ulilala wapi jana? Mimi jana mimi nalalanga huku tu kwa vimbana. Ulilala wapi exactly? Na hapa nyuma. Okay, patia ule mic. Huyu alishaongea. Huko nyuma kuna mtu aliinua mkono juu. Huko nyuma nani ameinua mkono? Why? Kuna mama pale, kuna huyu. Mama alikuwa wapi? Why do you want a motorbike? Kwa nini unataka this one? Sasa sina kazi. Yeah? Sina kazi. Hauna kazi. Why do you want a motorbike? Mama hapo nyuma, kwa nini unataka hapo nyuma yule mama? Weka mkono chini. Weka mkono chini. Kwangu, I want a motorbike because mi niko na mtoi hapa na mama ko home na struggle na my brother and my sister. Naweza penda nikipata hiyo nisaidie mama yangu juu amenisomesha, aendelee kusomesha hao wengine pia wa progress hadi mbele. Sasa baba mtoto ni ako wapi?
Aliruka mtoto. Aliruka. Alikuwa amewekwa wapi? Alisema siu. Mpigieni makofi. Mpigieni makofi. Let me be very genuine. Wacha nikuwe tu wa kweli. My heart falls for this gentleman. Moyo wangu umeanguka kwa huyu. But you'll be taken through orientation. Lakini bado utafanyiwa utangulizi so that you can be trained, ili ufundishwe, and then be taken sober. Alafu Pastor mchungaji where is Nancy? Nancy. Mchungaji huyu anaitwa tafadhali. Yeah, come. This gentleman, huyu ndugu hapa, needs a lot of rehabilitation. Anahitaji kurekebishwa sana. We need to get a house for him. Tunahitaji tupate nyumba kwa ajili yake. And also we need to know the history at home. Pia tujue historia yake, so that we can progress with him. Ili tuweze kuenda mbele na yeye. So I need a record. Kwa hivyo nahitaji rekodi zake from home. Kutoka nyumbani. Even if you don't have a mother, hata kama huna mama baba, you have an uncle. Uko na uncle. Yeah, we need to know them. Tuwajue. So that we can confirm the story. Ili tuweze kuthibitisha hiyo story. And from there I will change your life. Na kutoka hapo tabadilisha maisha yako. Because Jesus has said so. Maana Yesu amesema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tomorrow we are having Jabidi. Kesho tuko na Jabidi. Daddy Owen. Daddy Owen. Begoya Gai. Huyo. Wamaru. And so many more. Wengi. And we are going to give 3 more. Na bado tutapeana 3. 3 more. Tutapeana 3. And I only look at you. Na ninakuangalia. I look at you, I'll see whether you deserve or not. Na naangalia na nitajua kama unahitaji ama uhitaji. So don't look at me with some eyes. Kwa hivyo usiniangalie na macho ingine hapo. That sympathetic eyes. Ile ya kupenda kuonewa huruma. No, I won't feel any mercy for you. Sitasikia huruma kwa ajili yako. I will listen to my God. Nitasikiza Mungu wangu. Because he keeps reminding me. Maana anashinda akinikumbusha. I sent you to go and change generation. Nilikutuma ubadilishe vizazi. And from today. Na kuanzia leo. I want us, all of us men of God, come here. Nataka watumishi wote wa Bwana wakuja hapa. We have a mandate. Tuko na kazi. To make sure. Tuko na jukumu ya kuhakikisha. Young men. Vijana are removed from being gays. Wanatolewa kutoka kwa ushoga. And the young girls na vijana wasichana are removed from being lesbians. Wanatolewa kwa hiyo but unfortunately kwa lesbian. But again, unfortunately again. Lakini bahati mbaya tena even old people like us. Hata wazee kama sisi. We are doing it. Wanafanya hii kitu. Even old women like this one. Hata wanyanya are doing it. Wanafanya. You know, even I saw a cockerel with a cockerel. Unajua hata niliona jogoo na because we have defiled. Maana tumenajisi. And the world is so dirty. Na dunia iko chafu, imechafuka. Until cockerels have turned also against each other. Mpaka unaona jogoo inakosa mwera inaenda kwa jogoo nyingine. That's bad. Shetani ashindwe. Lift up your hand, we want to pray against this spirit. Nataka tuombe kinyume cha roho hii. Man of God, you can lead that. Amen. We pray against the spirit of LGBTQ. Hiyo roho ya LGBTQ. We must crush it. Lazima tuikanyage. We must destroy it. Lazima tuivunje. We must destroy it. Lazima tuiharibu. Do you know why? Unajua kwa nini? The people behind LGBTQ. Watu ambao wanasukuma hiyo LGBTQ. They read the Bible. Walisoma Biblia. And they know. Na wanajua. God gave a seed. Mungu alitupatia mbegu. And God works in a seed. Na Mungu anafanya kazi ndani ya mbegu. So what they are trying to do. Kwa hivyo vile wanajaribu kufanya. Is a man to sleep with a man. Ni mwanaume alale na mwanaume. So that the seed can die. Ili ile mbegu ikufe. So they bring aliens. Kwa hivyo walete wageni. Aliens. Walete wageni. The things from Mars and the moon. Walete vitu ambavyo si vya dunia hii. They are not human. Vitu ambavyo si vya kiwanadamu. So that the men that will be remaining. Kwa hivyo wale wanaume watabaki. To reproduce with the aliens. Wazae na wale wametoka kwa planet zingine. So that we can have a generation that is not from God. Ili tuwe na kizazi ambacho hakitoki kwa Mungu. But from the devil. Lakini kimetoka kwa shetani. But this. Lakini hii will not happen. Haitafanyika. On earth. Katika dunia hii. Will not happen. Haitafanyika. On earth. Katika hii dunia. God's name. Jina la Bwana must be lifted high. Lazima liinuliwe juu. If I was Mungiki. Kama nilikuwa Mungiki. And I came out of Mungiki. Na nikatoka kwa Mungiki. Those who are gays. Wale ambao ni mashoga. You will come out. Utatoka. Those who are lesbians. Wale ambao ni malesbian. You will come out. Utatoka. And drugs. Na madawa. Drug addicts. Watu wa madawa ya kulevya. The Chang'aa people. Watu wa Chang'aa. The Busaa people. Watu wa Busaa. The Banki people. Watu wa bangi. It is an end.
imefika mwisho. Say it is over. Kwa hivyo sema imeisha. Say it is over. Sema imeisha. Thank you Jesus. Asante Yesu. Pray for them. Amen. Nataka tuinue mikono juu. Hallelujah. Nataka tujue kwamba Mungu akiongea ameongea. Mungu akiongea ameongea. Hallelujah. Mtumishi wa Mungu, kuna nabii wakati kulikuwa na njaa. Watu wanakula watoto. Wanangojea kinyesi mavi ya njiwa. Akaangalia. Akasema kesho majira kama haya kutakuwa na chakula. Askari mkubwa kama mimi akasema, najua mbinguni kuna milango na kuna madirisha, lakini kulingana na vile weather iko, hata Mungu akifungua yote, hiyo umesema haitafanyika. Biblia inasema hiyo majira kesho yake there was food. When God says utatoka, utatoka. Kama Bwana amesema kupitia mtumishi wake utatoka, kama unaamini utatoka, inua mkono juu tuombe. Hatujasema kama umeokoka, tunasema kama unaamini utatoka kwenye shida hiyo. Utatoka. Weka mkono juu. Lift up your hands. Sema Bwana. Say Jesus. Sema nyuma yangu, sema Bwana, ninaamini neno lako juu ya maisha yangu. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu, naomba watumishi tushikane mikono, tuinue mikono juu hivi. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, your word is yes and amen. Your promises are yes and amen. Na unapoongea neno, hakuna nguvu katika anga, hakuna nguvu chini ya mbingu, hakuna nguvu chini ya maji, wala katika ardhi ambayo inaweza ikapinga. Wewe ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Wewe ni Mungu wa Danieli. Wewe ni Mungu wa Abednego. Jioni ya leo neno lako limekuja kupitia mtumishi wako, ya kwamba umepanga kubadilisha maisha ya wale watu ambao umewaleta hapa. Bwana, tunatangaza ya kwamba neno lako litadumu, ya kwamba neno lako litasimama katika jina la Yesu Kristo. Umetupatia nguvu na mamlaka ya kuweza kuangusha kila ngome na majitu ambayo yanajinua kinyume cha mipango yako. Jioni ya leo tunashika mateka kila roho za ushoga, kila roho za lesbianism, kila roho za mihadarati ambazo zimeshika mateka watu wako wazuri. Jioni ya leo tunashika mateka, tunashika mateka hizo maroho, siweze kuanguka, siweze kuanguka, siweze kuanguka. Moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo. Zinaanguka, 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 zinaanguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maroho ya kuzimu, kila maroho ya kuzimu iliyotumwa kuua watu hapa Kenya na hapa Githurai, tunashika mateka, tunashika mateka, tunashika mateka, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto. Fire, fire, fire. Kila maroho na wale wenye nguvu ambao wanatumia pesa ili kusukuma ajenda ya LGBTQ, tunashika mateka, tunasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za ushoga zianze kuachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mihadarati ianze kuachilia kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii tunatangazia Kenya, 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 Kenya. Tunatangazia Kenya itaishi, watoto wetu wataishi, vijana wetu wataishi, wasichana wetu wataishi kwa jina la Yesu. Ninatangaza juu ya watu wako, hakuna mtu atakufa kwa risasi katika jina la Yesu. Hakuna mtu atakufa kwa risasi kwa jina la Yesu. Bwana wa mbinguni, naomba huruma zako na ufalme wako udhihirike
katika jina la Yesu. Thank you. Thank you. Inua tu mikono yako. Weka mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kutoka leo. Kutoka leo. Mimi ni mtoto wako. Mimi ni mtoto wako. Nitakufuata. Nitakufuata. Nitakutegemea. Nitakutegemea. Nihurumie. Nihurumie. Nisaidie. Nisaidie. Nikae kwenye mikono yako. Nitoke katika mikono yako. Jesus name. Katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Sisi kanisa letu liko kule town. Sema town. Town. Nyumba inaitwa Coffee Plaza. Sema Coffee Plaza. Coffee Plaza. Wangapi wanajua Coffee Plaza? Karibu na railway station. Inua mkono wako. Kama ungependa kushiriki na sisi kesho, na wewe uko hapa, ningeomba tukimaliza tukutane mahali pale, kisha tuone kama mtatafutiwa usafiri wa kukuja kesho, ndio tena turudi hapa kwa kiwanja tukalihubiri neno la Mungu. Na kutoka hapa tunazunguka Kenya mzima, tutangaza injili tukiwa na maafande na wahubiri wengine wengi. And because of that, Bishop Kwesu, nataka usimame hapa, introduce your fellow minister kwa hawa watu, then don't take long, ndio tulilisi hawa watu waende. We need them tomorrow. Thank you. Amen. Naomba tu wachungaji mkuja mahali hapa msalimiane. Watu wa Kigurai, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Wafula Bernard, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana, mimi ni mchungaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Boniface Odhiambo, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, ninamhubiri Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa mchungaji Gilbert Makamu, nafanya na idara ama kikosi cha GSU. Tumekuja na wenzetu hapa na ninaamini pia kesho tutakuwa na wakati mzuri. Bwana wabariki. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono kama unaniona. Yesu asifiwe. Amen. Ninawapenda watu wa Githurai, tuko mahali hapa kuwaletea injili. Mimi pamoja na mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi pale GSU headquarters, makao makuu ya GSU. Ninahudumu pale chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Tunayo. Tunafurahia kuwa katika mahali hapa. Tutakuwa mahali hapa siku ya kesho. Kuja na mtu mwingine, kuja mkiwa wawili watatu, muone vile Yesu atakapotenda katika madhabahu haya. Katika jina la Yesu. Jehova wabariki. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Mikono juu wale wanampenda Yesu. Hallelujah. Mimi nampenda Yesu. Naitwa Elijah Apostle Munene kutoka ikulu ya rais, yani State House Nairobi. That's where I serve the Lord. Na nimshukuru Mungu kwa sababu tumefika hapa na kesho tena tuko hapa. Bwana wabariki. Kesho mkusanye wenzenu, marafiki, dada, ndugu, tuweze kukutana hapa kwa wakati unaovaa. Yes. Na Bwana wabariki. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Niona wamama wangapi wameokoka? Inulieni mikono hivi. Unajua mama ndiye anashikilia nchi. Vijana, Bwana asifiwe. Tumefurahi kukuja hapa. Mimi naitwa Pastor Christine, nahubiri huko Deliverance Church Nairobi, lakini kanisa sio ya maana. Wewe ndio wa maana. Sisi wote tumeshikana pamoja na Apostle Waroinge, mmesikia story yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna mtu hata mmoja mwenye dhambi yake ni mbaya sana Yesu hawezi kumwokoa. Bwana asifiwe. So ukijiona vile uko, jione wewe ni wa maana, jione wewe unafaa, na ujione wewe ndiye Yesu alikufa kwa sababu yake. Na hii timu yote wameacha mambo yao makubwa, wameacha makazi zao, tukakuja hapa kwa sababu ya wewe na wewe na wewe. Geukia mwenzako mwambie wewe ni wa maana. Mwambie na nguvu wewe ni wa maana. Na Yesu anakupenda, na Yesu anakujali, na Yesu anakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwa sana. Nani atakuja kesho? Tuonane hapa kesho. Na msikose, ninawaangalia. Naangalia usipokuta na kuja kwako kukuchukua. Bwana awabariki sana. Asante. Amen. Amen. Mpe Yesu makofi ya kilo kwa jina la Yesu. Naitwa Pastor David Kimani and Apostle Dura Waroige. Na kuna wenzangu pale wamesema ya kwamba tungetamani tukuje kesho church. Tafadhali tukitoka hapa tu hapa kando, utakuja hapo utanipata na tutakupatia tafea uende ukuje ndio uone huyu Yesu Kenya anatenda. God bless you so much.
na kesho tukutane mapema kwa ajili ya Mungu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Siunyoshe mkono wako tu juu. Sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Naitwa Bishop Dr. Daniel Kwesi. Yesu Kristo ni Bwana na ni mwokozi wa maisha yangu. Tunashukuru Mungu kwa maana tumekuja mahali hapa kwa ajili yako. Yes. Hatujakuja kufungua kanisa maana huku imefunguliwa mingi. Yes. Hatujakuja tuanzishe ingine maana huku makanisa yamejaa. Tumejaza makanisa kila mahali. Na tunaendelea kujaza makanisa nchini Kenya. Yes. Na ulimwengu makanisa inajaa. Lakini mwito ambao Bwana wa majeshi ametutuma ni mmoja. Yesu alitangaza akasema, nitalijenga kanisa langu. Na kanisa ambalo Yesu analijenga, anajenga na maisha yako. Wewe ukimwamini Yesu Kristo, unaokolewa na Yesu na unahesabiwa haki na unakuwa kiungo ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Hilo ndilo kanisa anajenga. Yesu anajenga mwili wake. Sisi wanadamu tunajenga mijengo, na ndio maana tumekuja, tumetumwa na Yesu. Mfalme wa amani ametutuma. Maana anataka kupanua kanisa lake. Anajenga kanisa lake. Na kanisa lake analijenga na wewe. Ukimwamini Yesu, unakuwa sehemu ya kanisa la Yesu Kristo. Kanisa ambalo hawezi ukafukuzwa. Ili kanisa hakuna kitu inaweza fanyika. Wewe ukimwamini Yesu tu, unapoweka imani yako ndani ya Yesu. Wote wale ambao umeamini Yesu jioni ya leo, wacheni waambie mmekuwa viungo ndani ya mwili wa Yesu, na Yesu yeye ndiye kichwa cha hiyo mwili. Na nyinyi nyote wale ambao tumeokoka tuko ndani ya mwili wa Yesu. Tuonane kesho mahali hapa kwa uwanja. Ambia marafiki zako, hiki ni kitu cha maajabu. Yaani unaona mpaka watumishi wa serikali ya Kenya, ya Jamhuri ya Kenya wako pamoja nasi. Hii ni kazi Mungu anaifanya, na najua kwamba Bwana Yesu anaenda kutuonekania. Nyosha mkono wako tunaposema Bwana, tunapomshukuru Bwana kwa kile ambacho ametenda. Kuna jambo Bwana analitenda katika nchi yetu ya Kenya. Unapoona akina afande wako pamoja nasi, ukiona wale ambao neema ya Bwana imewashughulikia, hawakuwa nampenda Bwana, lakini Bwana alikuwa anawapenda. Na wewe jioni ya leo unapendwa na Bwana, na kesho utatuletea ushuhuda. Huo upendo wa Kristo utafanya kazi maishani mwako. Nyosha mkono wako unapomwambia Bwana ni asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa ajili ya mkutano. Tulishikana mikono katika uwanja na tukakuomba Baba ukashikilie mvua kwa ajili ya neno lako. Na Baba, tunatoa asante na shukurani, maana tumeona mawingu, tumeona dalili ya mvua, na vile tulivyokuomba mvua inyeshe kwingine, na ituachie huu uwanja, ituachie Githurai kwa ajili ya neno lako. Baba, tunasema ni asante, ni kwa sababu umeshikilia mvua ili ushuhuda neno lako lihubiriwe mahali hapa. Twakushukuru tena Bwana, maana umetuleta pamoja. Tunakushukuru kwa wote ambao umewapatia uzima usiku wa leo. Baba, wale ambao ni wagonjwa umewaponya. Tunasema ni asante. Amani katika mji wa Githurai. Kesho tunakuja katika uwanja tena. Baba, jina lako liendelee na kuinuka, uendelee na kutukuzwa. Na Baba, ukavute wengi kutoka manyumbani walio na shughuli ziishe, wakaje kwa mkutano. Maana kesho Baba, mpango wako lazima utimie na maisha ya watu wako. Hawa wapendwa wanapoenda manyumbani, Baba, ninatangaza, ninakuomba Baba, ishara, miujiza ziandamane na maisha yao. Kila boma lina amani. Wale ambao kuna wagonjwa nyumbani wapate wakiwa wamepata uponyaji. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante na tunakushukuru. Ni kwa sababu umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Sema amen. Si waimbaji tuweke sifa tunapoenda manyumbani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujamaliza, hii grupu ambayo imeokoka, inua mkono tu juu kidogo. We want to have some order. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa waelekezwe mahali hapa nyuma. Wale watu ambao wameokoka, tafadhali kujeni hivi tu. Tunataka kuwasaidia kidogo tu. Hao watu ambao wameokoka wameandikwa majina. Tafadhali tu. Patrick wasaidie. Wasaidie. Wale watu wameokoka, wale watu wameombewa, tafadhali. Tafadhali tu. Want you. Awa wasaidiwe. Yes, on my right. Patrick, kindly please. Yes. Yes. Tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupate tu Janet. Janet. Yes. One more time, one more time, one more time. Lord, I need your time. One more time, one more time, one more time. Lord, I need your time. One more time, one more time, one more time, one more time. Lord, I need you. Say one more time, one more time, one more time, Lord, I need you. Oh, one more time, one more time, one more time, one more time, Lord, I need you. Oh, one more time, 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 Lord, I need your time. Every day and every hour, every minute, Lord, I need your one more time, one more time, one more time, one more time, Lord, I need your oh, one more time, one more time, one more time, one more time, Lord, I need your one more time, I need your time, one more time, Lord, I need your one more time, one more time, one more time, one more time, Lord, I need your time. Every day and every hour, every minute, Lord, I need your time. One more time, I need your time. One more time, one more time, Lord, I need you. Say one more time, I need your time. One more time, one more time, Lord, I need your every day, every hour, and every minute, Lord, I need again one more day, every day, every minute, I need, Lord, I need your time. One more time, one more time, one more time,
one more time. Lord, I need you. Say one more time, one more time, one more time, one more time. Lord, I need you. One more time again.